क्या बात है, तू बड़ा टेंशन में लग रहा है। हैदराबाद से निकले बीबी के और राइट असंतसाना ए हो उमरिदारे उसका निकवा पमिशि दुगु ब्रदर वपेंज वतazamaji hakika ni kostori moja bishi orio maridadi pozikisham moja kwa moja tunakuingilia moja kwa moja hapa barishika basi hadi kwa upande wa India zaidi tunakuja kupata hapa barishika basi kuna basi kama hili hili basi mtazamaji limekubebea watu na ambao hapa barishika basi walikuwa wamelipiwa trip ya bure usiona wakiwa na kiherehere hivi ufikiria ati wao wamelipa ticket hapana ni kulipiwa wamelipiwa wamepatiwa free ticket unaona kuna mtu na ambaye hapa barishika basi aliweza kupatiana free ticket sasa walianza kuulizana huyu mtu ni nani mbona amepatiana ticket ya bure kwani yuko na pesa mingi na mna gani za kumwaga lakini ilipo sasa mtazamaji kila mtu alianza kutoa maoni yake huku wengi wao wanamjua yule kadhaa wenye wako ndani na mtazamaji utazame pahali na ambapo wanapita gai kuna jamaa kwa jina Arun ndiye ambaye ameweza kusimamia hii trip. Kila mtu mtazamaji kwa lile basi ni kama anamjua. Mimi kwanza namkumbuka tukua vipi. Tulikuwa tunacheza na yeye. Huyu dem akasema mimi nilikuwa girlfriend yake. He was my boyfriend. Yeah, mimi nilikuwa demu yake. I'm sure. Kwa ufupi mtazamaji kwa lile basi, watu wote wenye wako hapa wanamjua mwenye amelipa ticket. Yaani mwenye amelipia hii trip. Sikiza mtazamaji, hii ni road trip. Unaona? Na imelipwa free. Kwa hivyo watu wote wenye wako ndani ya hili gari mtazamaji ni watu na ambao wanapenda vitu za bwerere. Ni watu na ambao wanapenda vitu za bure. I'm sorry. All right. Lakini sasa mtazamaji makosa ni kuwa hawa watu wote wanamjua huyo kadhaa. Sasa walianza kusema hapana. This is weird. Hii kitu haikai poa. Hii kitu haikai poa hata kidogo. Mwanzo huenda hapa bado shika basi huyu mtu kuna jama fulani amepanga. Wengine walikuwa kama walimu wake, wengine walikuwa kama demu zake, wengine walikuwa kama neighbors wake, wengine walikuwa kama classmate. Kidogo hivi. Lile basi mtazamaji kwenda kukamata kona. Likaruzi control. Cheki. Unalo yaye. Huko sasa hapa bado shika basi wengi wao wanabonga star kama yo kidogo hivi. Basi likaruzi control. Na ni kwa mlima. Wala la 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 la. Wacha sasa mtazamaji lile basi liweze kuteremka stara kama hiyo. Na kwa lile hapa bado shika basi lile basi kulikuwa na jamaa kama huyu kwa jina Vikrama. Vikrama huyo shosha. Wa! Ala! Lile basi lilikuwa limekubebea watu 40 na hawa watu wote mtazamaji 40 walikuwa wamelipiwa a free trip. Unaona? Hii trip ilikuwa imelipwa na mtu fulani kwa jina Arun. Lakini ajabu ni kwa mtazamaji kwa lile basi watu wote wenye walikuwa mure upande wa ndani baada ya lile basi kuweza kuanguka ni mtu mmoja tu alisalia huyo. Kulima nani? Himachal Pradesh. Uskhaine jibne ke ba akaambiwa wacha nikwambie Vavarai. Kwa huu mlima hakuna gari na ambayo imeshawahi anguka hapo ikabakisha hata kama mtu kamoja hivi. Kwa hivyo ni mara ya kwanza kabisa wewe kuweza yani kuona ati kuna mtu na ambaye amesalia akiwa uhai baada ya gari kuweza kuanguka kwa zile milima. Lakini akaambiwa Vavarai, wewe haukai mtu wa kawaida. Ai, sikai mtu wa kawaida. Kwa nini? Wakati tulileto hapa ulikuwa umezirai, hauko unashikanisha chochote. Lakini ajabu ni kuwa mkono wako wa kushoto ulikuwa active. Sikiliza mtazamaji. Huyu jamaa wakati aliletwa hapa alikuwa amezirai. Lakini upande wake wa kushoto zaidi mkono wa kushoto ulikuwa active. Mwanzo alikuwa anatandika daktari akiguzaga masaidungi za manasi. Na wakati alikuwa amezirai. Lakini akawafahamisha mimi naelewa vizuri sana taabu na ambazo nakuaga nazo. Kila mtu anakuaga na tushida twake, lakini mimi najielewa vizuri tena zaidi hapa barishika basi taabu na ambazo nakuaga nazo. Haya, daktari akamwambia basi all the best. In fact unafaa kuandikwa kwa the Guinness Book of Record. Unafaa kuandikwa kwa the Guinness Book of Record. Mwanzo wewe ndiye binadamu wa kwanza kuweza kubaki uhai baada ya gari kuanguka kwa ule mteremko. Wa! Ana! Oreta. Huyu jamaa mtazamaji jina lake ni Vikrama. Vikrama ndio jina lake huyu gadhe. Na wakati na ambapo Vikram dugu brother mpenzi mtazamaji aliweza kuzaliwa, na kabla hata aweze kuzaliwa, daktari aliweza kuita. Akawafahamisha namna gani? Kuna watu namba wanapata watoto namba ni matwins, wengine wanapata matriplet, yani watoto tatu. Lakini kuna pahali na ambapo mwanamke akiwa na ujauzito inaweza kuwa ni ya watoto wawili, ni ya matwins.
Lakini wakati mama anakula, mtoto moja anakuwa, yeye ndiye anakula hapa barishika basi matoprea. Akikula matoprea anakuwa na nguvu sana. Kwa hivyo ananyonya mtoto mwenzake. Sikiza. Mtazamaji, nataka nikufunze kitu na ambao haujawahi funzwa na mtu, hautawahi funzwa na mtu mwingine isipokuwa mimi. Ushawahi ona watoto na ambao wanazaliagwa na vichwa tatu? Unapata watoto na ambao hapa barishika basi wanazaliagwa na mikono nne, mikono tatu, stare kama hiyo. Sasa sikiza. Mwanamke akiwa na ujauzito zaidi ikuwe ni matwins. Wakati huyo mwanamke anafida, wale watoto wenye wako ndani yake, kuna mwenye nakuaga na kiherehere ya kukula matoprea. Sasa akikula matoprea, yeye huaga ananyonya. Sikiza, huaga ananyonya yule mwenzake wenye wako ndani ya tumbo. Kwa hivyo hao watoto wanaingiana. Na ndio maana mtazamaji unapataga kuna watoto wamezaliwa wakiwa wameshikanishwa, yani wakiwa wameshikana. Iko na maana kwa moja kati ya hao watoto kuna moja alikuwa kiherehere akiwa kwa tumbo ya mamake. Alikuwa kiherehere wa kukula zile matoprea. Sasa kulingana na venye jamaa wetu akiwa mtoto mdogo walikuwa matwins. Yeye akawa na kiherehere akiwa tumbo ya mamake anakula zile matoprea. Kukula matoprea akanyonya mwenzake. Kunyonya mwenzake, mwenzake akaingia kwa mkono wake wa, yani kwa upande wake wa kulia. Okay. Sasa kufupi mtazamaji, mtu ni moja, mwili ni moja, lakini umekubebea watu wawili. Elewa, ni vigumu kwako kwa kuelewa mtazamaji, lakini itabidi uelewe. Juu sasa hivyo ndivyo mambo ilivyo. Ushike, binadamu ni moja, mtu kama wewe sasa hivi umekaa hivyo. Unakaa hapo unanyabanyaba tu, unafikiria tu kusikia. Hivyo sasa wewe ukuwe ndani yako kuna mtu mwingine. Elewa hii mtazamaji, ni mambo ya udaktari. Hii ni kitu inaitwa hydromothoxophy of coigranasos. Unaona hydromothoxophy of coigranasos ni kitu na ambao sisi madaktari tunaelewa. Sasa mimi najaribu kuwaelezea kwa the easiest way. Tuno hatuki akawafahamisha Semahan. Wakati na ambapo hapa barishika basi jamaa wetu aliweza kuzaliwa, alizaliwa akiwa 1 in 2. Umesh Gupta ni kwenye ruti za ma introduction Savya Saki, Savya Saki title oria horror cinema. Savya Saki ndio title kamili basi la horror cinema, ikiwa na maana bishi dugu brother wapenzi watazamaji, ni kwenye ruti za ma introduction mwanzo wa cinema. Mtazamaji, nataka ushike vizuri tena zaidi. Mwanamke akishika ujauzito anaweza kapata ma twins ama ma triplet. Unapataka wengine wanazaaga mpaka watoto tano. Sasa wale watoto wakiwa kwa tumbo ya mamake bado wakiendelea hapa barishika basi kuwa wakubwa, kuna wenye na ambao for example tuseme ni matwins, mmoja akuwe ako na kiherehere ya kukula zile matoprea, zile mavitamin makashiam zote, yeye ndiye anakula. Sasa akikula hivyo, yule twin mwingine na ambaye ako ndani yake automatically hapa barishika basi automatically anakuwa akona nini? Anapata hapa bisha mengia kwa mwenzake. Kwa hivyo kunazaliwa mtoto moja, lakini scientifically ni 2 in 1. They are 2 in 1. Sasa wakati huu kijana wetu basi Vikram aliweza kuzaliwa, alizaliwa akiwa hapa barishika basi 2 in 1. Ni moja lakini ndani yake ni watu wawili. Alright. Na waliweza kuzaliwa hapa barishika basi pamoja, kule kuwaga na kadada kake. Unaona alikuwaga basi na kasista kake. Kasista kazuri katoto kana ke kanini. Unaona? Alright. Lakini akienda kucheza, akicheza yule mwingine sasa hapendezwi na hiyo michezo. Sikiza. Sasa mtazamaji, nataka ushike. Jamaa wetu ako 1 in 2. Wanatumia mwili wake, yani mwili moja na a twin brother wake. Sasa yule twin brother wake kuna michezo na ambao hapendi na jamaa wetu anapenda. Kwa hivyo jamaa wetu akijaribu kucheza zile michezo, yule twin brother wake anamkataza. Lakini twin brother wake mwenye ako ndani yake. Elewa mtazamaji, nimekwambia itabidi uelewe venye tu iko. Juu hivyo ndivyo mambo ili, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Sasa huyo twin brother wake mwenye ako ndani yake ndiye namba hapa bishi, huenda sometimes
anamkontroligi jamaa wetu. Alright. Na siku hizi kijana wetu anakuwaga hapa barishika basi producer. Yeye anakuwaga producer. Huyu naye ni dadake. Huyu anakuwaga hapa barishika basi dadake kijana wetu. Na ni wakati tunaba hapa barishika basi jamaa wetu amesharudi manyumbani. Baada ya kuweza kupatana na ajali watu wengi tena zaidi basi wakaweza kuiaga dunia. Kijana wetu bishi akabahatika akajaribu kwamba na kweti bado yuko uhai. Akajaribu kwamba na kweti basi bado yuko uhai. Na मैंने फोन करके आपको मैसेज भी किया था ना मैं जानती हूं लेकिन उस वक्त मेरी हालत क्या हो रही थी तुझे कुछ पता भी है आई एम सॉरी दीदी आगे ऐसा नहीं होगा ओके अब मां को तो कुछ नहीं बताया ना उसे कुछ पता चला उससे पहले ही वो रोने लगी तो नहीं आई इसलिए अच्छा वो कहां है मां शाम तक आ जाओगे ये समझा कर मुझे स्कूल भेजा है स्कूल अब मैं स्कूल में जाकर आता हूं ठीक है अब ठहरो पहले जाकर फ्रेश हो जाओ Alright. Hebu tukuje sasa mtazamaji kuona venye namba vya mambo ilivyo. Mwanzo huyu ni dadake kijana wetu Vikrama. Unaona? Huyu ni dadake jamaa wetu Vikrama. Alright. Huyu naye ni bwanake hapa barishika basi Didi. Unaona? Huyu ni bwanake Didi. Didi bajua. Kama pia huyu brother yako siku hizi amekuwa mambo mtu haeleweki. Na amekuwa ni mtu na mambo yake kuelewa ni vigumu. Kapo nyinyi wanaume mnakuaga hivyo. Alright. Na Didi anakuwaga na kabinti na sasa mtazamaji kama kuna mtu na mbabazi wanakuwaga wamesikiza na basi na kale kamaze kanajulika na kama vile Mahara Makshmi nona? Mahara Makshmi adilo jinarake la horo yani jinarake kare katoto ama ukipenda unaweza ukamuita mama Hello. Hi hi. Nitakuja kununua nikitoka shule, sawa? Okay. Okay, sawa sawa. All right. Lakini jamaa wetu basi naye anarudi star kama yeye kesho tume basi anamnunulia mtoi. Unaona? Anakuja anamnunulia hapa barishika basi kale katoi kwa jenera mama. Sasa haka katoto hakuna mtu anasemaga kitu kanasikiza. Mwanzo kanauliziaga na jamaa wetu kila kitu. Wewe. Hautawacha sasa mtoto wasome? Badala ya kufanya homework unakuja kumuonyesha kucheza GTA. Eh? Tu basket bichi. Ndio. Mtoto unafaa kwa akisoma sio mambo ya kucheza GTA hapa kama mtu mwenye aelewi namna gani. Kubisi kile chuoni chale jate. Didi, ab bas bhi karo. Main isko bas mein isliye bhejta hoon. Kabua Didi, Didi, Didi mtazamaji na Kihindi ni kusema sister. Juzi nasikia jamaa mwingine akisema hapa gai wote wale tu sister, atayari naitwa Didi. Hapana, Didi ina maana sister. Unaona? Ina maana sister. Alright. Na haka katoi mtazamaji Mahara Makshmi ameitanishwa na marehemu mamake jamaa wetu Vikrama. Na kwa hivyo jamaa wetu anasemaga huyu ni kama mamangu. Kwa hivyo mimi nitaishi basi kumtetea kwa vyovyote vile. Unaona? Nitaishi kumtetea basi kwa vyovyote vile. Hakuna wakati na ambapo nitakubali muweze kumdhurumu ama kumfanyia mambo na babishi si fair. Alright. Kakadai huyu ni mamangu. Nikimuona nakubukaga mamangu. Unaona? Mimi nikimuona huaga nakubuka mamangu. Kumbe jamaa wetu anakuaga director. Dugu brother mpenzi mtazamaji, profession yake jamaa wetu basi inakuaga ni director. Hapa sasa napo kuna kipiki nafunzwa kwa act movie. Hii mayai inatoshana kama ya guru. Nani nimekwambia guru inataka mayai? Sema hii mayai inatoshana kama ya bata. Wewe nyamaza, hautakunuma wewe. Wewe mbona unatadika mtoto? Buna tadika mtoto kwa nini? Sasa mtazamaji cheki mtoto mwenye anauliziwa. Hey wewe, unanikumbusha jamaa fulani anachezaga na mutina yetu, ananukaga viroboto tu. Unasikia venye umeambiwa fafara. Wewe roho wana mbona? Na mimi nafanana na nani? Wewe unafanana na kipigine inaitwa Rollins. Ananiita Rollins. Rollins anafanyaga nini? Rollins anafanyaga kazi ya kuendaga akiokota mafia mutina. Okay. Wacha kucheka. Fafari ni wewe wa na mani. Thank you man. Asante kwa kutusi huyo mtu. Haya. Okay. Hapa sasa napo mtazamaji kunafanywa advert ya nini? Ya kunafanywa advert ya ya unga. Na wenye wameletwa ati wafanye ile advert hawakai kama wanakuraga atiri. Mnawezaje mkaniletea watu na ambao hata wakai kama wameelega kudish chochote ati wakuje kufanya advert? Mkubwa, si ulisema unataka watu wawili kapo nzuri na ambao wanasikizana? Wewe
hawa watu wanakaa ni kama wamekaa miaka 5 kama hawajai kula. Ile tukoragwa tuhana ugo tuhana zina. Oi. Wako ara zenye hizi wanakaa ni kama mtazamaji kwao. Oi yai. Kuna kuna watu wanakaaga tu kuhurumiwa. Kuna watu na babasi wanakaaga kuhurumiwa. Haya, sasa director wa ile kampuni ya kusiaga ile unga alikuingilia. Sihat. Kiada ila yeye. Yupo asili hapo jaiga. Yeah. Aka kama dhe mtazamaji diko director. Naka mekasirika. Dam sahi bole director. But overall, I am disappointed. Aka ulizo mekasirishwa na nini? Ili Sudarshan ji hai. Hamare ad creative director. Akadai sisi tunataka hii uga yetu iuze kuuza. Alafu nyinyi mnakuja kuleta watu na ambao wanakaa kama ni hawakuragi chochote. Ni kama watu wanakuraga viroboto. Mugreha do mahana taliro fotomaria gati ya guku. Punde zipunde. Kukakuja jamaa mwingine hapa barishika basi. Anakuwaga jokopae badu. Anakuwaga jokopae. Kia to. Inone. Hamari creative director ne. Alright. Wakadai watatafuta mtu mzuri basi wakufanya ile advert. Watatafuta mtu wa kufanya hapa barishika basi ile advert. Mtazamaji, kuna kitu na ambacho nataka ushike. Huyu kijana wetu Vikram, yeye anakuwaga director. Sijui kama tunaelewana. Elewa, wacha niwafahamishe basi director, niwafafanulie maana ya director wa movie. For example, wewe ukienda kuwatch movie mtazamaji, unapata unasemaga starring ndiye mwenye hiyo movie, lakini huo ni uongo. Director ndiye anakuaga mwenye movie. Starring anakuaga mtu wa kulipwa. Sasa kijana wetu yeye ni mtu ambaye huaga anatengeneza movie zake. Yeye ni director. Director mtazamaji kwa movie hapa barishika basi yeye ndiye kinara mkubwa kabisa. Unaona? Yeye ndiye kinara mkubwa kabisa. All right. Ala. Haya, huyo akapigwa kofi, akachukua notebook akaandika. Akaulizwa bwana unaandika? Akadai nimeandika zile mara zote na ambazo nishawaitandikwa na huyu mtu. Naandikaga kila wakati. Atse basi hivi. Hapo $25,000. Ili siku moja atakuja kunilipa mshahara mzuri. Vavarai, na venye unakaa mwelevu. Kako numa. Hapana, si tunakutusi. Unajua unakaa mwelevu. Mtu akikuangalia hivi anaweza sema ati wewe ni mwelevu, lakini hoi. Risu. Pole nani. Hormeja. Alright. Ni mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri sana. Jamaa wetu he is one in two, yani he is two in one. Akabu unaona huu mkono wangu wa left. Ukikugonga ina maana mwenye kwa ndani yangu amekasirishwa na chenye umesema. Lakini nikikugonga na mkono wa right ina maana ni mimi nimekasirishwa na chenye umesema ama chenye umefanya. Kabua sawa basi. Alright. Hapa kuna jamaa kwa jina Raj. Raj anakaaga akiwa gidhaa. Mwanzo anajua anytime anaweza akagongwa na kijana wetu. Lakini mtazamaji, hapa napo kuna mtu fulani anakuchungulia chungulia hivyo. Anataka nini? Na ukatazama vizuri sana akompaka na picha ya jamaa wetu Vikrama. Haya, tutakuja kujua ni kitu gani basi na ambo basi anataka. Alright. Sasa jamaa wetu alikuja akachukuliwa akafahamishwa hapa kuna manze mrembo na ambaye tunaweza tukamtumia basi kushuti ile nini? Kushuti ile advert. Erewe mtazamaji, kampuni yoyote ile, for example ni kampuni ya kuuza nini? Ni kampuni ya kuuza nywele. Wanakuwaga na ambassador. Ambassador ni yule mtu na ambaye basi anawekagwa kwa billboard akiadvertise product fulani. Sasa hawa wamepata client anataka kuadvertise kampuni yake basi ya kusiaga unga. Kwa hivyo sasa jamaa wetu akiwa kama director alikuja kutafuta mtu na ambaye atacheza role ya ambassador. Mwenye na babisha ataweza kucheza hapa barishika basi role ya ambassador. Ala! Ai! Na hapa ndipo na ambapo sasa mtazamaji alikuingilia hapa barishika basi pari kama hapa. Akakuja. Aya wewe. Na unaona ameona mazi kisha akaangalia rutikando. Kuangalia rutikando mkono wake wa left ukamrudisha pahali na ambapo anafaa kuangalia. Kwa nini? Mwenye yako ndani ya jamaa wetu anataka kuona huyu manzi. Hapa mtazamaji kuna mrembo. Hapa kuna mrembo. Cheki mtazamaji. Hakika unasema kama manzi na ambapo shwara waweza kuzaliwa. Unakosia. Cheki manzi vingi na ambapo ni mrembo. Hayo. Be. Wewe uko ndani wewe ama ni wewe uko nje? Tafadhali bona unamwangalia hivyo?
हेलो जी। हाय। आप डायरेक्टर के साथ आने वाले थे? उड़ीसे में उठा कुछ डायरेक्टर। अरे काबू का डायरेक्टर दिया हुई हूँ। ओके। हाय। हाथ गीले हैं। Hey, tosheka tu na salamu zako. Hey, wakamsalimia na salamu za Kolino. Maze taki kuguzwa. Akabua mimi ni director. Almost, eh? Na sasa jimo wetu sikiza. Anabonga. Na kumbe mwenye kwa ndani yake hapa barishika basi dia nambaye na mkontrol jamaa wetu. Okay. Hey, mrembo. Sitaki mambo ya kuleta mapenzi hapa. Kuja tubonge story ya biashara. Unataka nikuwa ambassador kwa product yako? Bas, itabidi basi usome nini? Uweze kusoma hapa barishika basi masharti zangu ili tufanye kazi pamoja. Lakini mtazamaji jamaa wetu ulimtazama yule manzi star kama hiyo. Akamtazama star kama hiyo. Akadai, "Huyu manzi si mara yangu ya kwanza kumuona. Nilimuonaga miaka 6 iliyoweza kupita." Sasa jamaa wetu akaanza kuelezea. Wakati ule alikuwa ga college. Nee, sala sa kincha ye. Isi se gariya na. Tum karo asri lo bibi. Chal hat. Ek hafte se Rajiv se bachne ki koshish kar rahi hu aur tumhe ki tujhe naga jit chahiye. Tujhe to naga chaitanya bhi nahi milega. Are ye sab chhod. Teri koi cousin aane wali thi abhi tak aayi nahi. Ha, aayi nahi hogi. Are ye bol. Wakati ule kijana wetu alikuwa ga college. Wakati aliweza kumuona ga hapa barishika basi yule manzi mara ya kwanza kibisha. College mein na kama kawaida mtazamaji ya college okay. Hakukosagi wenda wazimu Katika. Sasa hapa kuna kijitu wewe bwana unavuta fegi kwa college kwani kuna fegi ya mama yako imevutwa toka unaongelesha mwanamke namna gani unabongesha mwanamke stara gani nani respect Or to say si baton ng kerte. Usi ang gereshe mo namke. Ayay, una jo babag ko na kuwag minister wewe. Eh, minister ka beta. Huh? Babag ko na kuwag minister rafu na kuja. Koivyo? Bolunga. Tutakumada. Hey, mumada nani? Rrrr! Akamo kufuata. Wewe, hii ni masaa ya darasa. Wacha ujiga, wacha wapigane. Unaenda kufuata na hata uwezi ukasaidia. Twende daro. Jamaa wetu akaendelea kuelezea. Kwamba na kweti hapa barishika basi wakati moja akifuata jamaa kama huyu hivi ndivyo walipatanaga na manzi mara ya kwanza hivyo ndivyo alikujaga akagonga manzi manzi kwenda kuanguka akajishikilia hapa bishi kwa mkono wa jamaa wetu na jamaa wetu akamkamata vilivyo ala akamkamata hapa barishika basi design kama hiyo hivi ndivyo ambavyo waliweza kupatanaga mara ya kwanza kabisa na hii sasa ni miaka 6 iliyoweza kupita kijana wetu Vikram ndiye na ambaye anayorozia ala Tumepataa tumekia Hey mrembo Tumulisha Asante kwa kunishika Mina shikaga mtu on point Kira dia Na kuwaga on point kila siku Unamaanisha aje Excuse me Kerry Huh? Wese Aaj tak tumne kisi ladki ka haath is tarah se pakda Badhe nimependezwa na venye uko Aza kamambia hata ya si jama mbaya Kudika kuhiwe Kisi waad na pakda Tunaweza juana What? What? Hire hire Kamambia dio tunaweza juana Kwani ni vibaya kujuana Unapna naamu ibataa Aam Chitra Manzi akamwambia mimi naitwa Chitra. Nice to mimi na mimi naitwa Vikram. Okay, nice to meet you. Na jamaa wetu mkono wa left. Sasa munyako ndani ya jamaa wetu kumbe amemnoki jamaa amemnoki nani? Chitra. Munyako ndani ya kijana wetu anaitwa Aditya. Sikiza mtazamaji, wakati jamaa wetu alikuaga kwanza akampatia manzi nini? Akampatia manzi sasa kama yeye. Akamwambia utaniletea baadaye. Nataka ushike Nikisema ati mwenyako ndani ya jamaa wetu usije ukadhania ati nimevuta bangi. Wakati kijana wetu alikuwaga kijana mdogo zaidi hapa barishika basi wacha kuwa kijana mdogo. Wakati alikuwaga infant. Unaona? Wakati mamake alikuwaga na ujauzito wake. Walikuwaga wawili. Lakini mamake kula, sasa kijana wetu akawa na kiherehere ya kudish. Kwa hivyo akakula maprotein zote na mavitamin zote na matoplea zote. Kwa hivyo akanyonya mwenye alikuwaga yani walikuwaga na yeye kwa tumbo. Kwa hivyo sasa baada ya kumnyonya wakazaliwa 2-in-1. Sasa ukiona jamaa wetu ni kijana yani ni jamaa wetu Vikram na Aditya. Yani ndani ya jamaa wetu mtazamaji kuna mtu mwingine anaitwa Aditya. Wewe ukae ukijuaga hivyo. Alright. Na sasa baada ya kupatana hapa barishika basi na kale kamaanze kwa jina Chitra. Eh rukia chota bhim. Bol kya hai? Isko sar bolne ki aadat nahi padi hai. Aage ho jayega na. अभी इस कॉलेज का स्क्वायर फीट कितना है
बोला ना लास्ट ईयर जितना रहा होगा अभी भी उतना ही होगा। हाँ सुनने बोला तो था लेकिन लास्ट ईयर कितना। अरे मुझे कैसे पता सर। मैंने बोला था ना ये बोलेगी। पार्कर पेन है। हाँ सर पार्कर पेन। लवली लवली। ऑलराइट baada ya kupatana hapa Brish kabisa na kale kama basi kwa jina Chitra sure. Alikapatiaga sana na akakafahamisha kamletee baadaye na hiyo ni plani ya kubongesha Manzi. Naye Manzi akakuja akauliza Sibubu, we mnajua huyo mtu au unasema ati kumjua? Hakuna mtu anakuaga na matezo kama huyo. Na niko na saa yake. Huyu Mungu wangu mimi nimeisha. Naye Manzi naye sasa anaulizwa, kwani mnajuana na huyu mtu? Naye sasa anaelezea kivyake. Hii yenye tunaona ni jamaa wetu Vikram anaelezea venye walipatanaga na Manzi. Naye Manzi anaelezea kivyake. Alright. Sikiliza. Bataya na bhul gaya tha. Tu bhul gaya tha ki isne ye ghadi chura li thi. Haya, baada ya Manzi alikuja kumletea jamaa wetu ile saa. Eh, huyu dem aliyokotaga wapi hiyo saa? Uliokota ama nilikupatia? Eh, toyai, tuambiani msiwe ati kuna kitu inaendelea na musemi. Eh, ni vizuri kuongea. Ah, Manzi akaboeka akachomoka. No? Chitra akaboeka akachomoka diseni kama hiyo. Lakini Vikram, Vic Adit. Leo sasa pengine tumuite Vic Adit mbuju huku. Ndani yake kuna Aditia. Unaona? Ndani yake kuna Aditia. Na jamaa wote wamemnoki Manzi na vile vile Aditia amemnoki Manzi. Niona wote wawili. Alright. Ana ikawa ndivyo hivyo. Sasa ikaendelea hapa barishika basi kwa maana kwetu wakaanza kujuana pole pole. Bado hapa barishika basi wanabonga. Manzi anamuuliza wewe unasikia kati wewe ndio unaogopa huku? Ah ni mimi. Nani amekuuliza? Eh wewe toka ukiogelea kiria. Ni kujitagandazia. Bafara nyamazisha mdomo. Kama hujaulizwa swali, ni vizuri tu nyamaza. Unaweza choma akagonga. Unaona? Akagonga Manzi star kama hiyo. Lakini sio Vikram, ni Aditya. Aditya anakuwaga upande wa left. Sasa akipendezwa na kitu yeye huaga anaguza. Alright. Ana. Nani haya? Support ke bina teri shaadi nahi ho sakti. Hai? Meri shaadi mein iski kya zaroorat hai? Jo aisa hai na bandhe se to dono haathon se bandha jata hai. Ek haath se nahi bandh sakte. Pata nahi dadi kya kehti hai. Kar teri dadi kab maregi be? Sa. Kidogo hivi tena bubu. Karikuja. Nyinyi nani? Bubu kana kuwaga na taabu mwazo uwaga kanapewa mateso na kijana wetu Vikram. Yani wanapenda tu kumtesa juu ya venye na kuwaga mnono. We bubu we. We unafaa uteso mpaka ufanye mazoezi ukonde. Uli mura gionuli wako wake. We pereka uko na venye uko na mafuta migi. We uko karibu kwanza kuchoto wa mafuta. Uko karibu kuwa kiwanda ya mafuta. Haya sasa kube Manzi alienda akamstaki jamaa wetu ati amemguza nini? Saidongi. Tere guri ya Vikram. Na venye unakuwaga mwanafunzi mzuri ati wewe ndiye wale wanafunzi wazuri kabisa tunaweza sema ati tuko nao hapa. Unawezaje kuuza Manzi? Ah hapana mkubwa, sio mimi nilimguza. Haukumguza? Ah nilimguza tu kimakosa, sio mimi lakini ni mwenyako ndani yangu. Ni mwenyako ndani yangu. Vikram hata wewe unavutaka bangi. Elewa sasa huyu haelewi. Haelewi ati ndani ya jamaa wetu kuna mtu mwingine. Haelewi ati kuna mtu mwingine ndani yake. Okay. Akaabua sasa. Akadai sitawahi rudia. Na wakati anasema hata wewe irudia amemshika Manzi. Lakini kumbuka sasa Vikram sio yeye, ni Aditya. Unaona? Amemshika Manzi. Mkubwa hii ni mambo ya ni kuonyeshana solidarity. Unaona? Hii ni kuonyeshana solidarity. Okay. Sio mwachili, acha niende nikimuelezeaga ni kwa nini namshikashika. Okay, ndio mwele na notikame tu wewe yako hutahutia hikiene wewe. Haya. Sasa namuuliza wewe, mbona unanibeba? Kuna nibeba unipeleke wapi? Sio mimi. Hata sio wewe. Awe na tumse baat kariyo. Tumke se baat. Mimi naongea na wewe, unaongea na nani? Ni vigumu kukuelezea. Hata nikikuelezea uwezi ukaamini. Tafadhali wewe nyamaza tu. Wewe Vavarai mrekie. Mwachilie tu. Oye tafadhali. Thank you Vavarai. Asante. You know what? Yeah. Nishaiona wavuta bangi, lakini wewe bangi yenye umevuta. Nijue ni kwa maigaga. Manzi akakazili kakaenda. Bye bye. Sasa ni Aditya anasema bye. Wewe. Alright. Haya. Chitra thodi si confused ho gayi hai na. Ek jana wetu akaendelea kuelezea. Chitra, kama na kueti, the more waliendelea hapa bishi kuonana na Chitra. Wewe usibonge kitu baya kuhusu Chitra. Bafari wani giraki. Sio mimi nimekugoga. Unajua ni Aditya ako hii upande ya left. Unajua unanigoga hivi alafu unaniambia sio wewe. Utaniambia hii mkono nani anakuwa amebeba? Tuliza. Ndio ya.
ये सारी बातें साइड में रख, कोई अच्छा सा आइडिया देना। टाइम पास मत कर, पॉइंट पर आ जा। मैं स्ट्रेट टू पॉइंट पर आता हूँ। ऑलराइट, सासा जी मोटो alikuja kisha tumejua amemnoa Kimanzi alikuja akaamua kumwambia sikiza my dear. Kube Aditya akaona wivu akamwambia Kimanzi nataka kukupeleka kahawa. Kube Aditya aliona wivu akamuonea Vikram wivu, kwa hivyo Aditya akashika kabubu mkono. Sio wewe nataka kupeleka kahawa, unasema sio mimi na umenishika mkono. Naelewa sasa, sio jamaa wetu ni Aditya. Elewa mtazamaji, ni mwenye kwa ndani ya jamaa wetu anamuonea wivu. Oh, iwe na ungekutwara kahawa leo. Kai kwani mimi sio dem? Wewe ni dem lakini wewe ni gurue, unaona venye umenona. Unaniambia nimenona na umenishika mkono. Sasa naye jitraka kashidua. Unanikatiaje na bado unashika mdemu mwingine mkono? Sasa jamaa wetu anajaribu kufuata. Akifuata bado amemshika bubu. Ai, mpaka basi akashidua. Oh, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Weka huko. Ala. Aish. Sasa mtazamaji, ikawa ndivyo hivyo, jamaa wetu akaendelea hapa barisha kabisa kumfuata Chitra. Unaona? Akaendelea kumfuata Chitra. Oi. Ai, Chitra anajifanya hataki stories za jamaa wetu. Aditya anamuonea wivu, kwa hivyo anashika figi. Unaona kumchomea jamaa yetu. Unaona? Maka yino kade kwa godhini wako. Yuna wana muige. Oi. I hate you. Oyo. Alalaya ivafari wachana demia wenyewe. Alright. Ala. Wakati mmoja jamaa wetu alikuja akaona venye ambavyo mazi ameweza kujikwatua, akasema hapana, huyu dem lazima aige box yangu. Thank you. Thank you. Huh? Bona anasema asanti. Kube Aditya anamwambia uko fiti. Inda. Unaona? Oh, nugu inoi. Eh? Unanionea wivu na ni uko ndani yangu eh? Unatumia mwili wangu na bado unanionea wivu. Haya. Alright. Aya, kisha tumevasa jamaa wetu anakuja star kama yati kuomba msamaha. Ewe, ala. Unaona? Ina reflect star kama yona mazo na ni ulimu. Sasa si tawai soma ati juu unanikatia ni ulimu. Unaona? Lakini mtazamaji, jamaa wetu alikuwa crazy. Ako crazy. Sasa ajabu ni kuwa Vikram ako crazy na mwenye kwa ndani ya Vikram ako crazy kuliko Vikram. Mtazamaji, ni kuambia unafaa ushike ati ndani ya Vikram kuna mtu mwingine anaitagwa Aditya. Hiyo ndio kitu na ambao nataka ushike. Sasa alikuja akaletoa ripoti hapa barisha kabisa kwamba na kweti kuna mtu anachokoza mazi wetu Chitra. Again. Wewe. Kwa nini unakatia huyo dem? Haya, kwa nini unakatia huyo dem? Kwa nini ni dem wako? Hata mimi namtakaga. He, kama unamtaka si hata urushe mistari kivyako, hata mimi wacha nijaribu. Hilo wengi sifai tu. Ho sakta hai ki wo usse pyar karne lage. Lekin jab ek gun babare utagogo na hao watu usituke. Hao watu watakugoga vibaya, hata watu. Ndio wanakuambia watu. Huh? Hey, mrembo ni aje. Ile bila hat. Yaani wewe ni msoft tu vizuri. Uko tu sawa. Dadi. Oh yes. Oh yes. Jamaa mtu anakuguza. Lakini wale maboys wakamuuliza we. Yaani ukuje ututadike alafu utunyaganye dem. Toka kwa wewe mwalimu unafuana. Si unakuwa unaweza kuwa hatari sana. Akawaambia ndio hivyo ndivyo mimi nakuaga. Baba, mimi ni mdedri na hivyo ndivyo mimi nakuaga. Ai, ki, kwani unaweza pigana vita gapi? Akaita magaidi. Makosa. अब इससे क्या हो रहा है बहन श्वेता? दो मिनट के लिए अपनी चुन्नी दोगी क्या? Kuita magaidi. Sasa bado kumbuka hii ni jamaa wetu anaelezea. Ipo sasa niambie. After sasa hiyo kulienda aje? Akamwambia wewe nyamaza nikuambie story. Baada jamaa wetu kuita hapa barish kabisa Vikram na anajua mkono wa left unatumiagwa na Aditya sana. Yeye akafunga nini? Akafunga mkono wa kushoto. Unaona? Yaani mtazamaji, wanatumia mwili moja lakini wanaonania wivu. Upande wa left ni wa Aditya. Lakini upande
upande wa right. Kwa jamaa wetu Vikram. Na sasa Vikram anataka hapa barishika basi ikue yeye ndiye amepigania huyu manzi. Unaona? Anataka ikue yeye ndiye amepigania huyu manzi. Nani wazimu upande wa mkono? Cheki. Goal. Kumbe yule gogo akakufa na hajajua amekufa. Goal. Kwa nini mtu anakufa kwa waraji? Wa. Aisha. Ujawaiona. Kama kuna mtu ana nice ni huyo manzi wetu hapa barishika basi Chitra. Chitra dinambea na nice. Ai! Toka. Uacheni. Na manzi wangu. Akagongwa tumiwani. Ai! Mikononi mwake manzi wetu hapa barishika basi Chitra. Toka. Nakuja unakuja fogodhali namna gani? Kimemia goha. Kimemia goha. Wala la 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 la. Joroge motura. Joroge motura. Ngangaduma. Hadi ngangaduma kwa razinyo hizi. Kisha anamwambia mrembo vaa shades uone venye kanagonganwa. Ati nini? Vaa shades ujione venye kanagonganwa. Mamazi wako radio na mbabazi wanafurahia. Tikai kugenia na wedo. Ala. Wasi. Wachani na huyo manzi. Namtaka huyo manzi, kwa hivyo muachane na yeye. Ukavawe. Nikikwambia uachane na mtu unawachana na yeye. Ni waigua. Otherwise tunaweza tukakutandika tukiwa sisi wote wawili. Unajua sasa nawatandika nikiwa peke yangu. Otherwise nikifungulia huyu mwingine. Hui. Aisha. Aditya. Yaani Chitra. Chitra ndiye namba basi alijazika. Ni aje mrembo. Eh? Sina cheki venye napigana vita ya US. Oi, wase. Huyo dema kwa box yangu baya. Pese, sop, nani yuko kia? We, sibubu, nimeota Vikram akinikiss. Na venye unakaa si ni kama unaomba hiyo kisi ingefanyika. Rebe imende ile, chalise bo. Venye unakaa ni kama unaomba hiyo doto ingeendelea. Lala uendelee na kuota. Ala, erewe mtazamaji, nimekufahamisha pia manzi wetu anaelezea mabeshte zake. Venye, waliweza kujuanaga na kijana wetu. Tangi. Waliweza kujuana hapa barishika pasi pale wakiwa koreja. Na ikafika pahali sasa mtazamaji, erewa mukiwa watu wazima. Hamuwezi mukaishi ati uu, hii, ati uu, ati mnafungiana jicho, uu, mnaambiana hai, uu, mnaambiana ho, mnaambiana he. Inafikaga pahali basi ukiwa mwanaume unaenda hapa bishi unapeleka malalamishi yako, yani unapeana shida zako. Naye manzi juu ni daktari wa mapenzi, anasikiza aone kama anaweza akakutibu. Na demu mzuri, demu mzuri mtazamaji, ni mwenye nakwambiaga hii ugonjwa yako ni malaria, mimi siwezani nayo. Sasa hii kimapenzi unakuja unaambia demu, hey, mimi nimekuona, naweza taka tujuane. Naweza taka kujua nyanya yenu kama ni mrefu kuliko nyanya yetu. Naweza taka kujua kwenu kama kuna kuaga na mahindi ama kuna kuaga na maharagwe. Unaona vitu kama hizo. Demu akiona ataweza basi anajipa. Akiona hataweza basi anajipa shughuli. Lakini wakati mmoja kabla jamaa wetu basi amalize hapa barishika basi kurusha mistari, akapigia kwa simu. Na kupigiwa simu akachomokaga. Tangu siku hiyo manzi hajawahi muona tena. Na imepita kitu kama miaka sita hivi. Tangu siku hiyo manzi akamuelezea, unaona? Ogwo ni kuadhire. Aliniachaga hapo nikiwa nimehang, ati nimegoja akuje amalize kunikatia. Imagine mtu anakukatia na kuacha ukiwa katikati na venye mistari ilikuwaga imeshika. Mimi akaniachaga hivyo. Ha? Sasa mumeonana after miaka sita, utaonaje? Haya. Sasa tumetoka kwa hadithi watazamaji. Lewa hili nikae nikiwaambiaga msianze kusema huu ati ninawaacha nyuma. Tuende bumper to bumper. Hiyo ni hadithi ya venye jamaa wetu waliweza kujuanaga na nani? Na manzi wetu Chitra. Sasa siku hizi jamaa wetu Chitra anakuaga yani kijana wetu Vikram anakuaga director. Okay. Naye Chitra anakuaga entrepreneur. Ni mtu anafanyaga biashara aina tofauti tofauti, anakuwaga model, anakuwaga hapa barishika basi mtu wa kufanya biashara aina tofauti tofauti. Na vitu kama hizo. Na utaona hapa kwa hizi basement zao kuna vile zile vitu mambo zamani. Unaona kuna zile vitu mambo zamani. Unaona yeye. Mwanzo namwambia for example unataka kuendesha ile baiskeli mambo zamani. Unakuja na kisha time basi unabonga na sisi tunakutengenezea baiskeli aina hiyo. Yaani mwanzo anawaelezea kazi yenye yeye huaga anafanya. Anawaambia bado anafanyaga model. Anawaambia unaona baiskeli kama hii ni vigumu sana kuiona siku hizi. Lakini sasa ukikuja hapa kwetu tunakutafutia kitu kama hiyo. Oh. Kwa hivyo mnakuwaga na mambo ya zamani.
Sasa mimi nikiwa Vikram. Kama anakuwa na mambo ya zamani, si umwambia kupea ile roho alikuwa amekupea miaka 6 iliyopita. Hata mimi naomba hivyo. Wewe umekuja hapa tuongee biashara ama tuongee mambo ya twende huyu dema analika sana. Nyamazisha mdomo, sawa? Okay, uwaiga. Let's start. Kajamaka kona kierehele. Okay. Bye ya mbovu. Bye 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 sasa. Uyo ni aditia. Hele wajama kutu wanajua dani yake kuna mtu mwingine. Na by the way unajua huyu jama hagu. Hame niambia venye amekumisi. Hame meweka yote sita. Amekuwa amekumisi mbaya mbovu. Lakini mtazamaji kumbuka, ukiwa binadamu na wakati moja ushawaipenda mtu na ati hamu kukosanaga ati hamu kuachana juu ya kukosana, itakuwa ni virahisi sana kurudianwa mkipatana. Extremely romantic. वैसे इसका क्या रिएक्शन है? इसका क्या? विराट सिक्स मारता है तो जैसे ऑडियंस रिएक्ट होती है वैसा ही है ये. अरे बाप रे, लाइक अ चीयर गर्ल्स. इसे एक बात नहीं पता है, विराट मैं ही हूँ. मतलब अब ये हीरोइन से ही शादी करेगा? बहुत बदमाश है यार ये तो. तेरी गलती. उसे जड़ी बुक हो गया कि तू बैक हो सुचित्रा. वाह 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 चना ना पब. अच्छा फफरा इसी तेरी कोना उबा. Alright, na wakabonga mtazamaji basi na Chitra wakasikiza na kwamba na kwete hapa barishika basi hii advert itaweza basi kuanza siku na mbabishi itakaweza kufuata. Okay ya kibari. Kumbe mtazamaji, mwenye nataka kufanyiwa hapa bishi ile ukipenda zaidi hapa warashika basi mwenye nataka kufanyiwa ile advert alidai lazima ifanyiwa upande wa Amerika. Lazima itaweza kufanyiwa hapa bishu pando United States of America. Huko sasa na Raj anakuwaga bishu yake kijana wetu basi Vikram. Alikuja kumwambia benzetu si Chitra. Sikiza, wacha tu ni kuambia ukweli, kama kuna mtu nambe anaombaga mutapatana siku gani, ni jamaa wetu Vikram. Azanta Vasha. Na unasikia mtazamaji, wanaenda kushutia hapa barashika basi ile advert upande wa United States of America. Wanaenda kushutia basi kurupande wa United States of America. Alright. Ala, Chitra weza basi kufika star kama hiyo. Okay, naonekana basi wewe na wewe doe. Wewe uko na nani amekuuliza kama niko na mapenzi? Nani amekuuliza kama niko na mapenzi? Vavara ni kio kwako. Nikanua kwa gaturaga. Igikira ni gaturaga. Hapa kuna jamaa atia kinyamaza uwaga anaumwa na mdomo. Ui. Na ni kweli mtazamaji, kuna wanaume wanakuwa na hiyo shida, ati akinyamaza mdomo yake inaweza ikauma. Mtu kama huyu mnaitaga domi. Hii mtu mnaitaga hii domi ni mdomo. Kitu na abo anaongea ni bure kabisa. Yewe domi. Hii domi ni wewe. Ye domi. Haya sawa sawa. Zaza, huyu Raj alianza kudai kwamba na kwetu wakienda upande United States of America, yeye ndiye ambaye atakuwa senior director. Akaulizwa, wacha kuwa senior director, ushawahi kuwa producer? Wewe unakuwa cameraman, si ni kweli? Tugalie. Lakini mtazamaji, utazame vizuri tena zaidi. Mwanzo hapa kuna mtu na ambaye ako na picha yake jamaa wetu Vikram. Kuna mtu ako na picha yake jamaa wetu Vikram na amepanga kuifanyia maneno. मैं यहां नहीं हूं, इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको बस में बिठाकर हाथ मिलाते हुए खतरा जाओ. तू उसके चिंता amepanga kuifanyia maneno ndugu brother wapenzi watazamaji na kuverifika pahali jamaa yetu Bisha akakuja kumwaga hapa barishika basi dadake haraka Bisha kuweza kumwaga hapa barishika basi Mahara Makshmi. Asa alala yaye Mahara Makshmi kakwara zinyo hizi ni katoto kazuri kadogo, unaona kana kanini kega, yani katoto kazuri kadogo. Ala, na kwa hivyo alikuja nice. Alikuja kumwambia hapa Bishi kwa hili. Mimi sitaki namwambia wewe. Hii ni kazi gani unashindaga upuke wewe ukipatia mtoto ice cream? Bwana mami da kadi ice cream uratu uone ke. Baada ya kai. Wewe umefunza mtoto kuogeaga vibe. Mtoto. Ukuwe mtoto mzuri, sawa? Wake daddy. Okay uncle. Sasa kumbuka sasa jamaa wetu ni kama uncle kwa kare katoto. Kutomoka upande wa India. Waka kuingilia hadi upande wa United States of America. Cheki Raji wana. Ni nini? Kuja hii ya. Kaa hapa katikati.
आगे जाकर यौन जन्म मारूंगा तो सॉरी पहले ऑलराइट नकुबु का सा मतजमाजी राजा में खुद अकुआ में जिफाने एडी डायरेक्टर Fafari, nini kiherehere? Kwa kakuja sasa mwenye nabaye, alifaa kuwapokea. Wee dia Chitra? Dio, ni wajua tu. You, yes. Hii nayo, huyu dia. Wewe, mimi dia director, no igua. Wewe sasa? Wewe, director. Okay, director. Wanyoka. Director wazinike. Wee, tutawadana. Kube huu jamaa anabonga kizungu na hata aerewi. Anabonga kizungu mtazamaji na hata aerewi. Yei sharia hii. Wee pensa bolte wa. Achua wo sab chodo. Dalasal mene bahu se logo ko sikhaya. Unme se ye bhi ek hai. Mere assistant director. Yani mera guest correct tha. Director yehi hai. And kuchh nahi yehi. Naka jamaa kame guess. Kijana wetu basi Vikram dia director. Vesu tim. English mo thoda Fafari. Ak. Juu unaniambia sijui kizungu. Ebu niambie bae na kizungu. Wewe acha ujiga si bae si ni bae bae. Hapana niandikie hapa bae na kizungu. Sasa sikiza hati nikumwandikia bae na kizungu. My dog eat your skirt. Acha ujinga. Hati my dog eat your skirt. Kwenda huko. Haya wakapokelewa na kisha timebasi wakakuja kuletwa pahali na ambapo watakuja kushutia nini? Wewe kwanza wameletwa hapa na Rover. Wameletwa hapa na Rover. Sasa hii plot yote mnaona hapa ni yangu. We si ndio Mafafara hii plot goja. Nani anakubebea mizigo? Fafari. Mtu anabebea wa mizigo na director. Kwa hivyo acha director atabeba mizigo. Acha. Director anabebeaga heroine mizigo. Si unajua mimi sasa ni assistant director na huyu ni senior director. Hapana msaidiani. Punde si punde bibi ya huyu jamaa akachomoka ni ulimu. Hi bye sweetheart. I'm in rush. I have to go. I have to go. I'll see you later. What? This guy can't work number five. Wait, ulitoa api bibi. Wewe, wacha kuongea mambo ya bibi yangu. Respect my wife. Wewe, nitakutuma kwa komanda Pastor Nganga kwa bibi respect my wife. Goma. Hapana wewe, Fafari, ulitoa api bibi mrembo hivyo? Bibi mrembo ulitoa namna gani bwana? Akaanza kuelezea. Akawaambia mimi wakati nikuja hapa America. पांच छह साल पहले मैं कैब का ड्राइवर था अचानक ये लड़की एक दिन निरीक्षक का ड्राइवर टैक्सी वक्त मौजा ने अकस्मात मिशन टैक्सी आगु कौन है मिमी मुहिंदी अकस्तू का करीब हुआ कुफे अकायदा का इवियो Siku ingine bado nikichapa raudi nikaenda hapa bila shikabasi nikapata nini nikamuona bado nikasimamisha taxi lakini this time round hakustuka Unaona wakati mmoja sasa magaidi wakaenda wakaanza kumpora magaidi wakaenda wakaanza kumpora magaidi wakati mimi niliona watu wameanza kupora huyo dini mimi na mimi kwanza walikuwa mpaka na buduki mimi na mimi nikakuja bio bio nikamtetea manzi jamaa wetu akamuuliza wewe na hao magaidi mlikuwa na ki juu lazima wewe na hao magaidi ulikuwa umebonga na wao hivi ndivyo jamaa alipendagwa baada ya kupendwa akakuja kanunuliwa hizi hamba hapa barishika basi ma mansion zote akawaambia sasa mnaona maisha yenye mimi na kaaga hii ndio maisha yenye mimi na kaaga hii ndio maisha yenye mimi na kaaga Fafari unaona nikaulizia dem akakubali kuninoki lakini wewe ni mkora juu wewe na hao wakora wenye walikuwa wananyang'anya dem ni wewe ulikuwa umewalipa nimeshoroa kunatakaga fulani ukitaka kuigiza dem box unafaa kuwa na mafulani mingi sana alright haya wewe nikuulize aje nimekuambia media director ati director Fafari ni mwanaume. Wewe sasa ni director. Oi. Kama director ni maigeire. Lele ai Raj. Hello. Anajaribu kusema kwamba na kwetie ni director. Hello. Haya. Sasa kumbe Raj hajui mpaka kutumia walkie-talkie. Unaona? Naelewa mkishoot movie mtazamaji lazima mkuwe na walkie-talkie za kuwashiriana. Unaona? Lazima mkwe hapa barishika basi na mawakitoki za kuwasiriana. Sasa huyu hajui mpaka hapa barishika basi climax ya movie. Hajui mpaka scene. Hajui dialogue. Abi hii button kapuwa. Wafara hii kitu inawakishi yago hapa wacha kuogere. Sasa wacha moja kati ya wale watu nabu wana act hapa. Akuja muulize Raj. Wanafanya kazi ya ina gani? Yekoro, I'm busy. Yani wanafaa kufanya nini? Typical assistant director as really. Huyu the assistant director. Kukakuja Morida. We do it. What do we do?
doing here? Oh yeah. Tunafanya kazi gani? Yes. I am the director. The mimi dear director. Sasa nataka. Come down. Unatoka hivyo? Huu naye anatoka hivi. Yes. Sasa mkikuja hapa nakuuliza what are we doing? No shot, no shot. Okay, no shot, no shot. We are doing not doing, but doing yes equals doing. It's all. Sasa anaongea kizungu mpaka yenye hajui. The boys are the dialogue. What is the shot? What is the shot? Nikamwambia no shot, no shot. Just go and come back without coming back. Yani anaongea kizungu. Mbaka kizungu yenye iko kwa dikishana li. Sawa jamaa amekasirika. Nimekubali kazi ya director, sio piece of cake. Alianake. Hii suko unasema ati wewe ni hatari. Eh? Ulikuwa unasema wewe uko fit sana upande wa director. Hapana, nimejua sasa kazi ya director sio ujiga. Ongea na yeye. Ndipo sasa alikuja hapa bisha kareza yule jamaa. Jamaa kafurahia cheki. Ala, oh ah hivyo. Ah ndio, ah hii, ah hii kabisa. Ah you are the director. Thanks, thank you. And you are the cameraman. Lele yai. Aya. Mazi wetu basi anakaa kimchungulia chungulia jamaa yetu. Action. Unaona? Mazi anakaa kimchungulia chungulia hapa baada shika basi kijana wetu Vikram. Cut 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 cut. One more please. Bismillah. Action cut to tu bolne. Back up mujhe bolne dena please yaar. Ye bina yaar. Ye yaar ye to ready jab koi yaar director bane to ye sab kuch hota hai. Isme chhi bolne wali kaun si baat hai? To pehle kaam seekhne ka. All right. Raj, kabo ni mtu wa kushida hapa akitaka kusubua watu. Unaona? Ni mtu wa kushida akisubua watu atijua nataka kujulikana. Ai, ni mtazamaji cheki venye kama anze kana shida kakimwa. Hey. Si uniangalie tu badala ya kushida ukinichungulia. Jamaa una shida huyu dem. Badala ya kushida akinichungulia si aniangalie tu once. Ala. Lakini mtazamaji, Manzi anataka pia hapa bishi warudiano na jamaa wetu. Mwanzo miaka sita iliyoweza kupita, Manzi alikuwaga anampenda yake yote. Juu ya hivyo, kwa hiyo miaka sita Manzi ameishi kutamani jamaa wetu basi arudi. Alafu mademu wanakuaga fani. Amegoja miaka sita mtazamaji, na saizi jamaa wetu wako hapa bado anaringa. Chitra please, mimi bol rahi hu, suno to sahi. Stop it Vikram. अभी आप बाहर कहकर तुम चले गए थे, क्यों गए हो, कहां चले गए हो, वापस आओगे या नहीं आओगे, मुझे तो ये भी नहीं मालूम था। मुझसे कह देते कि मैं पसंद नहीं हूँ और चले जाते ब्रेकअप हो जाता। एक साल तुम्हारे लिए रोती और फिर तुम्हें भूल जाती। मैं तुम्हें अपनी दुनिया मानने लगी थी और तुम मुझे छोड़कर चले गए। मैं नई जिंदगी में तुम जहाँ थे आज मैं वहीं हूँ विक्रम। इसलिए मेरी कंपनी का नाम वी रिमाइंड है। वी मतलब तुम। तुमसे प्यार करती थी विक्रम। साल के बाद तुम अचानक सामने आते हो और मुझे विश्वास दिलाने की कोशिश करते हो। मैं तुम्हें पागल नजर आती हूँ क्या? Na ndipo sasa mtazamaji Manzi alikuja kumfahamisha, sikiza. Mimi nimeishi kugoja, yani nimekugoja kwa zaidi ya miaka sita. Nikiamini one day one time utakuja na kisha tima basi tuweze kuendelea na maisha. Jamaa wetu akamwambia, sikiza Chitra. Hata mimi kwa hiyo miaka yote sita nimeishi kuomba Mwenyezi Mungu basi anikutanishe tu na wewe. Na finally tumepatana sweetata. Mama anamwambia acha kuniita sweetata. Unajua venye nimepata kwanza na dress pale, imagine miaka sita sijai kuswa na mtu. Si ndio mzuri ili kuonyeshana wewe ni demu mwaminifu. Sasa ananiambia kwa sasa na mimi ni demu mwaminifu na hii kitu venye siku hizi nashika watu vibaya. Hapana, unajua watu ni kuogea wanasikizana. Sasa unaniambia tusikizane nini na mimi naona uli ni baba uchika. Sweetheart, unajua siwezi nikakubeba ujiga shwari. Hakuna mtu na heshima kama wewe, kwa hivyo siwezi nikakubeba ujiga. Wake wa mudo wami. Sasa nilikuwa tu na shughuli hivi hivi, kutafutia watoto, kutafuta chapa na kutafuta vitu kama hizo. Lakini ujue bado ni gari nakupenda. Bado nakupenda. Ala. Na kamwambia, maze kamwambia mimi kampuni yangu na kuwaga nimeiandika V ina maana Vikram. Na jamaa wetu akakuja akaandika jina Chitra likianza upande wa nyuma. Artika. Artika yani. Artika. Na kampuni ya jamaa wetu inakuwaga Artika. Artika. Unaona inakuwaga Artika. Ina maana Chitra.
Arctic ni kuchomoka upande wa Rovash, lakini ukisoma vizuri inakuaga Chitra. Hapo ndipo sasa mtazamaji mazi wetu aliamini. Kedo ami Chitra. Wakabonga na kisha timu hapa barasha kubasi wakasikizana. Unaona? Wakabonga na wakasikizana. Chemchemo sada, wana khushoda. Tumra baya kampuni yota. Jeb sababu tafsiri shuru. Erewa mtazamaji watu wawili na ambabasi wameshawahi kuona mafeelings. Hata mkae miaka gapi? Kwanza for example mimi nakumbuka huyu demu mnaitaga Daraila. Daraila mimi nakumbuka kabla wapatane na Samson alikuwaga demu yangu. Sasa juzi mimi mtazamaji nimepita hapa Kakamega ati nikipita hivyo mtaani nikapatana na Daraila. He, ile Daraila kunibo wewe kawage shedha wewe. Imagine aliniagushia hapo katikati ya airport. Nimekumbuka mara ya mwisho mimi kumuonana yeye ni wakati wa Nuhu. Ndiyo. Haya. Sasa huyu jamaa naye anakuaga na shida ya kizungu. Unaona? Badala ya kuambia I will miss you, anawaambia I will kiss you. Mataska tai. Hata kuniguza hivyo. Jaribu kuniguza. Unasikia kizungu yangu venye ni professional. I kiss you. Kabua sio I kiss you, ni I miss you, I will miss you. Sapiga huyo. Hiyo mafari wachani ni mwabie kitu moja. Unaona zile magari zote nilikuwa nawaonyesha na zile mabroti zote. Hiyo ndio jiga mimi nakuaga taxi driver na mimi ni mtoto wake Brahma na Dham. Haya kanogo. Ndio maana uko na ujiga mwingi hivyo kama babako. Ndio maana uko na ujiga mwingi. Yaani unataka kunionyesha mpaka bibi ya yule bibi uko naye bado sio wako. Hey, no, si unipenda baya bibi yako. Acha kuniambia mambo ya bibi yangu. Drako hena baya mtumia wako tole ku. Nakupea namba ya bibi yangu peleka wapi na mnagani. Jamaa wetu akiwa kwa airport akapigiwa na Mahara Maxmi. Unaona? Akapigiwa hapa barishika basi na kale kama nzeketu Mahara Maxmi. 24 hours mtu mara. Akamwambia 24 hours nitakuwa nimekuona. Ah, nikaona uniletee modhi gwiti. Unajua ukikuja bila kuniletea kitu mzuri nitakasirika na nitalia vibaya. Akamwambia mtoto nitakuletea nini? Ah, baadaye uniletea niko. I love you. I love you too Mahara Maxmi. Wakachomoka United States of America na wakarudi upande wa India. Kufika upande wa India wakachukuliwa na taksi za Meru. Unaona? Wakachukuliwa na taksi za Meru. Ndio huyo Faita Murume. Eh, Faita Murume. Ee. Yoman. Jamaa wetu akapelekwa 46. Eh. Kwe. Alikuwa aje aje 46. Nimekwambia 45. Lakini mtazamaji kurudi 45. Hakuna gai. Na amekuja na taksi za Meru. Ukitaka kuamini mtazamaji bwa galia vizuri uone amekuja na taksi za Meru. Lakini kufika mtazamaji ndio hiyo taksi ya Meru. Meru, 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 Meru mfaita Murume. Unaona? Taksi hizo hizo za Meru. Kufika mtazamaji alipata maskani la baba, yani la bradhake, rasistake ukipenda. Jizaru limeripuka. Makosa. Makosa. Maska na mtazamaji pahali na papa hapa parishika basi dadake alikuwa gana pria. Pahali na papa dadake alikuwa gana pria. Ai. Maska. Limeripuka storo kama hiyo. Oi ya oi. Sasa jamaa wetu hajui pahali na ambapo dada karipo. Hajui pahali na ambako hapa barishika basi katoto karipo. Oi ya oi. Akakumbuka Mahara Maxmi. Na venye wanapendana hapa barishika basi na Mahara Maxmi. Venye wanapendana hapa bishi na Mahara Maxmi. Venye napenda dadake. Oi. Kulizia. Ripoti na ambazo zinapatianwa na serikali ni kwamba na kweti ni gas ilisababisha huu mripuko. Mtazamaji uniambie gas tangu lini ikasababisha mripuko wa aina hiyo. Kim's Hospital. Kwa ule mripuko jamaa watu wakafahamishwa kwamba na kwetu wenye walikufa ni Mahara Maxmi wakiwa na bwana, yani na babake, yani wakiwa na babake. Mahara Maxmi wakiwa na babake ndio na ambao walikufa. Lakini mama yao ako hai. Mamake Mahara Maxmi ako hai. Didi
sister ke jamaa wetu Vikram. Civil head injury or hasa akafahamishwa kwamba na kwetu mama amepatwa hapa badilisha kabisa na severe injuries. Akona na injuries za kichwa. Ameumia kichwa vibaya tena zaidi na kwa hivyo itabidi basi aweze kuporia hapa badilisha kabisa pale hospitalini. Report hizo hizo. Kulingana basi na DNA na babasi imeweza kupatikana, inaonyeshana kwamba na kweti mtoto wakiwa na babake ndio na ambao wamekufia kwa ile maskan. Haya jamaa wetu hakuna kitu kingine ila basi ya tu kuweza kusign zile ripoti. Lakini haamini kuona kwamba na kweti hapa barishika basi kama nzike tu manzika mididi. Oye yai Maharamakshmi. Na venye wanakuwa wamesikiza na basi na Maharamakshmi, jamaa wetu anaona hapana. Hapana. Mtoto innocent. Lies. Anakumbuka venye walikuwa hapa barishi kabasi wanapenda kukura nini? Wanapenda ice cream. Ala, na mtoto, kuna ile ice cream na mbobishi anapenda sana tena zaidi ya vanira. Anapenda vanira. Hiyo ndio namba anapenda tena zaidi yule mtoto wetu Maharamakshmi. Sasa jamaa wetu kama kuna kitu na babasi yako nayo ni stress. Mpaka mazi wetu alicheke akaona ai hata huyu karibu alipuke kichwa juu ya zile stress ako nazo. Kwa hivyo mazi akamchukua na kisha hatimaye basi akampeleka out. Na kulingana na ripoti na ambazo zimetolewa mtazamaji na wanapisi ni kwamba na kweti ule mlipuko ulifanyika kitu saa 9:15. Ule mlipuko uliweza kulipuka saa 9:15 kulingana na ripoti na ambazo zimeweza kutolewa na serikali. All right. Ala. Ashalala. Sasa jamaa wetu anauliza uye. Mtoto mdogo amekufa akakufa kitu gani? Kamwambia uye, ndivyo kuna kuaga hii dunia. Ukiwa wakati mmoja basi umeshazaliwa lazima utadedi. Lakini mkichomoka akaulizwa ni saa gapi? Akadai ni nedhaishi olona. Ni saa hizo unaona. Lakini kidogo hivi jamaa wote akaona goja. Masaa za India na za Amerika haziperekani. Akakumbuka akiwa New York kulikuwaga saa ngapi? Akakumbuka. Anakumbuka zile masaa ambazo walibongaga hapa Brashka basi nani? Na mtoto. Akakumbuka kulikuwa masaa za saa ngapi. Kisha akachapa hapa Brashka basi akatoshanisha na masaa za hapo pande ni New Delhi. New Delhi mtazamaji ni mji mkuu wa India. Kuchapishana hizo masaa, yani kuweza hapa bishi kufanya hiyo hesabu, akaona masaa yenye walibonga na mtoto ilikuwa gani kitu saa 10. Na kulingana na ripoti ya wanapolisi ni kwamba na kweti mlipuko uliweza kufanyika saa 9:45. Kwa hivyo jamaa wetu akajua mtoto wako uhai. Maharamakshmi ako uhai. She's alive. Alinipigia saa 10:15 na mlipuko uliweza kufanyika hapa barishika basi saa 9:45. Na kwa hivyo huyo mtoto wako uhai mwanzo kama alikuwa kwa ile maskan, ina maana saa 9:45 angekufia huko. Na kama alinipigia saa 10:15, ina maana mtoto wako uhai. Basha. Sasa ni jamaa wetu kuchomoka speedy kwenda kutafuta hapa barishika basi yule mtoto. Ajaribu aone kama ataweza hapa bishi kupata mtoto. Kufika hapa akapata kuna diversion. Lakini kumbe mtazamaji hii diversion imewekwa na kikosi fulani cha kimagaidi. Cheki. Ala, na wakati tu niweza kupita stara kama hiyo, magaidi wakapigia na mashauriano na wakadai kwamba na kwetu jamaa wetu bishi ameweza kuonekana akipita. Na kwa hivyo kufika pale kama hapa akawekewa hapa barishika basi misumari kwa rodi. Kwa misumari kwa rodi, dinga likapasuliwa miguu. Ai, heo nyakati zikiwa aini zile za usiku usiku, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kisha akapigiwa simu. Nagar vasio Sarpan, Bengal ki khadi mein achanak tufan uthne se Andhra mein bhi tufan uthne ki aashanka hai, isliye kripya apne gharon se bahar nikalne ki koshish na kare. Ye suchna janhit mein jari hai. Mama. Mama. Kupigiwa simu akasikia mtoto anabonga. Basha. Akajua mtoto wako uhai. Mtoto wako uhai. Mtoto anamwambia mimi niko hapa na nimewekwa stairi nyingine mpaka sijazoea kukaa maisha kama haya. Kumbe mtazamaji
kuna magaidi na ambao wametumwa hapa badishi kabasi na hili jitu. Hili jitu, hili jitu jina lake basi ni Arun. Arun, ha, tutakuja kujua anataka nini na ni kwa nini anataka kumwangamiza jamaa wetu. Aruna mwenyewe ndiye huyo. Aruna kama ambaye uko na bahati sana. Haukuwa kwa hiyo maskan. Mwanzo ni mimi nilikuwaga nimeteka kobora na hilo kobora lilikuwaga hapo likuangamize. Bahati ikawa uko upande wa Amerika. Sasa ni wakati wa kukufa. Right on time. Kuka kuingiria magaidi. Keki. Bahari kijana wetu walipo kuka kuingiria magaidi. Kuka kuingiria hapa parishika basi magaidi. Lakini mtazamaji nataka ukumbuke Vikram anakuwaga 1 in 2. Yani 2 in 1. Kwa hivyo dani yake kuna mtu mwingine anaitagwa Aditya. Hiyo ni kitu na mbabasi mtazamaji nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Jamaa wetu sio yeye peke yake, hapana, mwili wake unatumika na watu wawili. Unaona? Yeye ni mtu moja, binadamu moja, lakini mwili wake uko na watu wawili. Hii ni mambo mtazamaji ni kwambia ni ya kisayansi, sasa kuelewa itabidi tu uelewe kwamba na kweti kuna watu wawili ndani ya mwili moja. Right on time. Magaidi wakafika. Kufika Aditya akawaanza. Jamaa wetu hakuwa na habari eti kuna magaidi, lakini Aditya alikuwaga na habari. Kwa hivyo sasa Aditya ndiye anakuwaga upande wa left. Mtazamaji nataka ushike. Venye wewe unakuwaga ati ni wewe wote left na right. Sasa jamaa wetu left yake, yani left yake inakuwaga mtu mwingine. Nayo right yake inakuwaga mtu mwingine. Ni vigumu mtazamaji kuelewa, lakini itabidi uelewe hivyo. Juu hivyo ndivyo mambo ilivyo. Wa! Ala! Ai! Wololo ya ye. Wa shalala. Ah! Hey, mar gaya kya? Mar gaya. Nice. Hero. Tu agar abhi baat kar raha hai, iska matlab wo mar gaya. अब मैं तुझे मारने की कोशिश नहीं करूंगा। मेरी कहानी को फुल स्टॉप लगाने के लिए कुछ कॉमा लगाना होगा। तेरी जान लेने से पहले उसे तुझसे दूर करके तेरी जान निकालूंगा। वेलकम टू द न्यू चैप्टर। मनुष्य को अंत समय गाइड कम अंबे को फिट सना कम उमेवेजा को पेपेटा हाउ मगाइड वांगु मोंजो इनसेमेकन गा वाओ डियो द बेस्ट ऑफ द बेस्ट ऑफ द अरीजा सासा जुमे मेजा कुतरीका हाउ मगाइड वांगु बस नाउ Welcome to the gamer. Very bottom. Jamaa wetu akamwambia utanipatia huyo mtoto. Kama kuna kitu na ambacho utafanya Vavarai, sitaki kujua wewe ni nani, lakini utanipatia huyo mtoto. Huyo mtoto utanipatia unipe utake usitake. Huyo mtoto Vavarai utanipatia utake usitake. Otherwise ukitaka kuwe na mashaitani zangu venye zinakuaga, cheza na huyo mtoto. Basha. Kijana wetu umedikiria sasa. Lazima aweze kumuokoa hapa barishika basi manzi wetu Mahara Makshmi. Unaona? Lazima aweze kumuokoa hapa bishi mtoto wetu Mahara Makshmi. Mwanzo ni kweli amejua sasa Mahara Makshmi ako uhai. Kwa hivyo hahitaji kuabiwa. Ni kitu na ambacho sasa anajua. Na kwa hivyo? Alikuingilia kwa kituo cha wana prison. Hamari hume 3 din pehle blast hua tha. Aur is report mein mere jija aur unki bete akadai mtoto na ambaye inasemekana na lipo, yani mwenye inasemekana ati kwamba na kwete amekufia kwa ile kwa ule mlipuko ako uhai. So anataka polisi waweze kufanya uchunguzi wao. Kitu gani unaendelea hapa? Sasa huyu ni OCS. Mkubwa ni mambo tu tunafanya uchunguzi. Okay, maliza hiyo kazi haraka haraka Ripoti imetolewa. Hii ni ripoti na ambayo imefanywa na uchunguzi na vikosi tofauti tofauti. Na ripoti inaonyeshana ni kwamba mtoto alikufa. DNA yenyewe imeletwa ikaonyeshana mtoto alikufa. Wakakuja kutafuta daktari mwenye alipatiana DNA ati ni kweli ni ya yule mtoto wetu Mahara Makshmi. Ala. Wololo ya ye. Ayo yani. Daktari akasema mimi na kwa daktari wa wanawake. Sitaki kuona wanaume. Kabla wasikiza daktari. Bounsa kujeni haraka haraka. Waacha kuita Bounsa. Babako alikuwaga mtu mzuri sana daktari. Pia babako alikuwaga daktari na alikuwaga mtu mzuri sana. Nakumbuka wakati mmoja babako aliweza kusaidia mtu fulani. Karibu akufe lakini babako akaokoa maisha yake. Na kwa hivyo nashindwa sana itakuwaje mtu kama wewe na ambaye hapa bishi umetoka kwa familia ya watu na ambao wanakuwaga na roho nzuri. Ati unaweza ukashirikiana kupatiana ripoti za uongo.
Mwazo automatically mtazamaji ina maana kama ripoti za DNA zilionyesha ati mtoto alikufa, then hizo ripoti ni za uongo. Unaona? Hizo ni ripoti za uongo. Kabua tafadhali. Niambie tu daktari mwenye aliweza kupatia na DNA. Kama sio wewe, then niambie ni nani. Okay, nitakwambia ni nani. Lakini kuna kitu moja nataka ujue. Sifanyi hivi ati kwa hiari yangu. Akamwambia wakati moja bibi yangu alikuwaga mjamzito. Alikuwaga mjamzito. Nikatokea kazi kama kawaida, nikakuja na kisha timu hapa barishika, basi nikaamua kupumzika pale nyumbani. Kidogo hivi nikapigiwa simu. Nikafahamishwa hapa kuna mwanamke naambe hapa barishika, basi ako kajiri, ako karibu kujifungua. Kama tuwalee vitali, tumpeleke hospitali. Akabu watu wazi tukampeleka hospitali, hospitali iko mbali sana. Okay. Sasa mimi niko hapa na niko na kisu, kisu ya nini? Akamwambia mimi nataka kumdunga tumbo nitoe mtoto. Nenda kumdesha, nataka kumdunga tumbo nitoe mtoto. Hivyo ndivyo nataka atiudunge mtoto. Unawezaje ukadunga mwanamke tumbo utoe mtoto? Nitakiwa kushiriki aliugurika hati ya nini? Kama sijui kuzalisha, nitafanya namna gani? Akaambia huyu mama mwenye yako hapa, nataka tuwe kwa bia jina lake. Ati unaitwa nani? Sheraa. Unaitwa Sheraa. Sheraa bibi ya nani? Kumbe ni bibi yake huyu daktari. Daktari akadai ni kweli aliweza kupatia na zile ripoti, lakini sio kwa hiari yake, ni baada ya kutishiwa kwamba na kweti bibi yake mjamzito atauawa. Akabwa uniletee ripoti fulani wa fulani ama na usijaribu kupigia polisi eh? Nataka usign hiyo ripoti ionyeshane kwamba na kweti ni kweli Mahara Maximi amekufa, na useme umefanya uchunguzi wa DNA. Kusema ati ni kupigia polisi, akaambiwa hata tumepigia polisi fulani mawasiliano. Yule polisi kufika akamwambia Vavarai, hata mimi mtoto wangu ametekwa nyara. Kwa hivyo lazima usainie huyu mtu kitu na ambao anataka, ili aachilie bibi yako na aachilie mtoto wangu. Ili aweze kuachilia hapa bishi bibi yako na aweze kuachilia mtoto wangu, then lazima tumpatie kile kitu na ambacho basi anataka. Unaona? Lazima tuweze kumwachilia, yani kumpatia kile kitu na ambao anataka. Kwa hivyo wakarudi kwa yule mwana polisi. Kitu gani mnakuja kutafuta kitu gani hapa? Sikiza. Tumeshajua ukora na ambao unafanya, lakini si ukora. Juu ni kulazimishwa, ulilazimishwa. Okay. Yeah, yani sasa unataka kufunza serikali kazi yake? OCS yakasikia. Wewe. Kopro, itukana na bandera hapo? Mkubwa hapa kuna watu wanaleta kenyoliru. Waambie wakuja kwa ofisi yangu. Ambia baba wakuja haraka haraka, wakuja kwa hiyo ofisi tuongee hiyo maneno wanataka tuongee. Haya, wakakuingilia kwa ofisi ya nani? Ya OCS. Sir, hamari baby, marika hii. Wakadai mtoto wetu amepotea. Wakaulizwa lakini hamujapata maiti yake. Sikiza. Mtoto wetu ako uhai. Na kama ako uhai, bwana unakuja kwa kituo cha polisi? Juu tunataka usaidizi wa nini? Kama ako uhai, si basi umwede. Mtoto wetu ametekwa nyara. Na ripoti ya polisi inasema amekufa. Kama ripoti ya polisi inasema amekufa, then amekufa. Huyo mwenye ametekwa nyara sio wenu. Akaambiwa nisomee hiyo ripoti nisikize. Mwenye anasomewa yeye ako fit, ako kwa shughuli zake. Kwanza akachukua simu, akaingia kwa WhatsApp. Ana pasta anasema ati bibi yangu aheshimiwe. Na anatusi mapasta wenzake akiwaita takataka. Aiyaiya, akisema ati atafuga hizo kioski zao abaki na supermarket. Sikiza. Ripoti ya polisi ikisema mtu amekufa, amekufa. So usianze kutuuliza maswali. Sasa mtazamaji, Aditya akakasirika. Sio Vikram, Aditya. Nilikufahamisha mtazamaji, upande wa kulia, mkono wa kulia wa jamaa wetu unakuaga wa Vikram. Lakini upande wa kushoto unakuaga wa Aditya. Sasa Aditya alikasirika. Mwana polisi alidandiwa. Cheki. Wewe. Kuja hapa. Sasa jamaa wetu anaje, wewe Vavari mwachilie. Polisi akashidwa. Juu tunashikana watu wamevuta bangi. Kwani huyu amevuta bangi ya wapi? Kwani hii bangi ni ile ya Mogotio? Hii bangi lazima tafadhali wachana na yeye. Wachana na yeye. Mkubwa sio mimi nakushika. Ati sio wewe unanishika? Hii bangi umekula, kwani ni ile bangi imetoka Mogotio?
Kwa ni vijana siku hizi wametoka na wazimu? Yaani mtu anakula bangi kutoka Mogoti anakuja hapa kukamata wabisa? Polisi ndiye alistuka. Mtu anamnyonga na anamwambia tisi yeye amemnyonga. Alala yaye. Ala. Ni kweli mtazamaji jamaa wetu amejua kwamba na kwa Mahara Maxmi kaka uhai. Hicho ni kitu na ambacho kijana wetu amejua. Kwamba na kwa Mahara Maxmi a yuko haya. Lakini sasa kumpata hapa bado shika basi Mahara Maxmi, hicho ndicho kibarua kizito tena zaidi. Siko just hicho ndicho kibarua kizito tena zaidi. Huko jamaa wetu mpaka alikuja kuuliza daktari. We daktari, hatuwezi tukangoa huu mkono juu huu mkono utakuja kuniletea taabu. Kabu uwezi ukangolewa mkono. Baba ye. Mimi ni bimbulao mehmani ni kini. Tumana pinko me. Bachpan se tumhe treat karta aa raha hu main. Aur tumhare jitne bhi dukh hai sukh hai tumse zyada unhe main janta hu. Tumhe nahi pata hai lekin is problem ka solution tumhare parents ko 20 saal pehle hi de diya tha. मतलब निकम के हाथ से इंद्रेंस पूरी तरह से निकल जाएंगे? Yes. मतलब डिपना बापो डॉक्टर यार कुछ जकूम वाले जेज़ मावे तो बदले या कुंगों मकोनो. हाथ ने वक़्त ही वज़मानी उकिवा अम्चोटम डोगो बादो हाँ पबरश के बस मामा को उकिवा ना उज़ाउज़ितो आको निरुवेज़ जकूम वाले जेज़ आगा. Mwanzo mtazamaji nataka nikueleze sasa kwa wale hawakuwa bado mumeingia ndani ya hii video niki tukisema mambo basi ya venye jamaa wetu wako 2 in 1. Sasa sikizeni wenye mnakuaga mariti kama huyu jamaa kwa hapa na mdomo kubwa na imejaa taksi ya mguuka na ananuka masikio. Haya sasa ikawa mtazamaji sasa huyu mama wakati alikuwa na ujauzito alikuwa na matwins. Unaona? Lakini wale matwins wake mmoja akawa akona kiherere ya kukula maprotein, matoporea. Kwa hivyo huyo mwenye alikula sana akameza huyo mwingine. Sio kumeza ati na mdomo, elewa bado walikuwa kama infant. Unaona? Bado walikuwa kwa tumbo ya mama yao. Akameza huyo mtoto mwingine kisa hii mambo sasa mtazamaji nilikwambia ni mambo ya kisayansi. Lakini sasa wakati jamaa wetu waliweza kuzaliwa akazaliwa akiwa peke yake, lakini scientifically they are 2 in 1. Tena nasikia wewe jamaa wa mgoka hii hawa watu wako 2 in 1. All right, sawa. So, 429 868 868. Wakati rasmi mtazamaji pahali namba pa hapa bila shaka basi huyu gaidi anapiga simu, yani namba basi anatumia. Kumbe namba yenye gaidi anatumia ni ya jamaa wetu. We anawezaje kuwa anatumia namba yako? Kaivikushi safari kwa maana mimi na Hagoma. Itakuwaje namba yako inatumiwa na mtu mwingine? Ikasemekana lazima huyo jamani haka moja mdedri tena zaidi. Huyo kadhae lazima ni haka moja mdedri tena zaidi. Na ndio namba bisha ameweza kuhaka. Unaona? Yeye ndiye namba ameweza kuhaka. Postcode report kitara. Daktari mwenye alikuwa ametoa ile DNA report ameuawa. Yule daktari mwenye aliweza kupatia na ile DNA report ati Mahara Maxmi kamekufa ameuawa pia. Kwa nini ameuawa? Asija kaabiana ukweli. Kisha jamaa wetu akapiga simu. Hello. Atmana ipada hoti. Akabua naona umejaribu kunitafuta sana, umetafuta mpaka daktari mwenye niliweza kutumia. Lakini sasa daktari nimemuua. Jamaa unamuuliza bwana unaongea ukiwa umejificha vavura isi utokee mimi na wewe tuonane 1 on 1. Trust me. Sina wakati wa kupigana na wewe nani? Mimi sina wakati wa kupigana. Yeah. Akamwambia sikiza. Uliminyaganya kitu ya muhimu sana maishani yangu. Bahe. Na kwa hivyo nitakusukumia mateso kabla upate huyo mtoto. Nitakusukumia mateso baya mbovu. Yeah. Mwanzo uliminyaganya kitu ya muhimu tena zaidi maishani yangu. Lakini jamoto unamuuliza wewe ni nani? Mimi sikujui. Unasema ati nikunyaganya kitu ya muhimu. Mimi sikujui. Akaabua mtoto wako bado wako hapa. Mtoto wako bado wako Ars Nyoizi. Jamoo wetu anamwambia, ni nini unataka? Si useme chenye unataka, kama ni pesa unataka tutakupatia. Ni ide na abia ya kuigana. Mimi pesa niko nazo za kutosha, kwa hivyo sihitaji pesa zenu. Chenye nataka ni kukutesa. The game is on.
na akamwambia the game is on. The game is on. Sasa kijana wetu anashindwa, huyu mtu hataki pesa, hataki anything. Ni mtu nambe haereweki anataka kitu gani? Ni mtu mtazamaji nambe hapa barashika basi haereweki ni mtu ina gadi. Mwazo haitishi pesa juu. Kama ni pesa angekuwa anataka, tema wetu wangempatia chapa. Wangempatia hapa barashika basi zile chapa. Na kisha time hapa barashika basi awachi, yani aachiria mtoto wao. Lakini ajabu ni kuwa sasa this time round jamaa anadai kwamba na kweti ye anataka kumtesa kijana wetu Vikrama. Ala, huyu gaidi mtazamaji ni kufahamisha jina yake ni Arun. Arun. Na unasikia kidai ati jamaa wetu aliweza kumnyaganya kitu ya muhimu tena zaidi maishani yake. Haya, hapa napo kuna jamaa fulani anamfanyia kazi. Kabu umenifanyia kazi miaka mingi sana, kwa hivyo chukua hii ATM. Nitakupatia mpaka pin namba yake. Zile pesa zote ziko hapo ni zako. Unaona kwani hizi pesa ni za huduma namba? Hizi pesa unalipea kwani zimekuja na huduma namba? Haya, sawa sawa. Tumekielewa. मेरे पास और कोई चारा नहीं है, लेकिन जल्दी ही तुम लक्ष्मी को अपने हाथों से खाने खिलाओगी ये मुझे पता है दीदी। बादो दादा के यूको पारे हॉस्पिटलीनी, बादो दादा के जमाने तो विक्रम यूको पारे हॉस्पिटलीनी। पुंडे से पुंडे आकापिगी मामा सूर्यानो। नानी अरे मामा सूर्या। मेरे बीच में कैसा है यूरे गाइडी? Gaidi akamfahamisha sasa baada ya kushida tukibonga hapa barashika basi tukua tumenyamazana, yani tukiwa hapa barashika basi atiu na kupigia simu. Bas, fanya hivi, wacha tupatane. Wacha tupatane. Mane zero phone to location babe. Na kabla tupatane, kuna location fulani nimekutumia kwa simu yako. Kuna kitu fulani nataka uweze kuendea arazi nyo hizo. Sasa jamaa wetu lazima afanye kile kitu na ambaye basi anafahamishwa na gaidi. Mwazo, anahitaji mtoto. Anahitaji kuweza kupatiwa yule mtoto. Na kwa hivyo sasa jamaa wetu ni afanye juu chini aweze kuona hapa barashika basi kama yani afanye kile kitu na ambacho anafahamishwa na huyu gaidi. Akaabua kuna bageko. Kwanza akakuja arazi nyo hizi. Olo, kata ye. Kubani ka mita chahiye bolo. Akabua itisha kitu frani wa frani wa frani. Dio kila kitu wanyo unataka hiko. Akamwabia mwabia kuwekezea sausage. Pia hiyo hiko. 2020. Ok, patiana account yako. Jamaa kapeana account yake. Kumaliza tu kupeana account yake mtazamaji. Pesa zilikuwa zimeingia kwa simu. Cheki. We, kwani hii pesa yako ni ya huduma naba? Sijaona ukibonyeza simu. Kube mtazamaji pesa zimetolewa kwa account ya jamaa wetu. Kabua favore unaona. Mimi niko mpaka na account yako. Sasa nitakuwa natoa kidogo kidogo. Nikiadaa kujibamba. Bas, niletea hiyo baga. Enye utapatiwa hapo. Lakini sasa mtazamaji lazima jamaa wetu afanye juu chini. Kumekishwa kwa mana kweti. Amefanya venye gaidi anataka. Mwezo, asipofanya hivyo, huenda basi mtoto akauawa. Huenda basi kare kama mtoto wiketu basi kakaweza kumalizwa. Na kwa hivyo sasa jamaa wetu hapa barashika basi ni kufanya juu chini. Kumekishwa kwa mana kweti bisho ameweza kupatia na hapa basi. Ameweza kupia na Euribega. Na? Kare. Ha? Ha? Uske bagal me gremi hatu. Kose lea? Chal shuru wega. Akabua enda pali frani wa frani. Kufika hapa, akapata ni mtoto wamepigwa akawekwa gunia. Uuuuui. Na kwanza ni kijana frani anauzaga baroon. Na jamaa wetu anajua yule kijana. Ayoki. Unawezaji ukamali ukatandika mtoto star kama hiyo? Uuuui. Jikuwa kwa wairagi hula aduni. Kama wabia lazima utu edere, bando game haijaanza. Yeah. Kwa kutiri sans me sans hai. देखे वो छोटा बच्चा है ये सोच के दुख हो रहा होगा। वो इंसान है या जानवर है? जानवर बोल कर उसकी बेइज्जती मत कर तू। Ufanye venye nakwambia ama ufanye uhatarishe maisha ya mtoto wako. Ufanye venye ambavyo nakufahamisha ama uhatarishe hapa barashika basi maisha hapa barashika basi yake mahara Maxwi. Naye aditia anakataa kuchomoka. Aisha. और अगर रेलवे स्टेशन आएगा तो तुम उसे देखेगा। अब तू रेलवे स्टेशन आकर मुझे देखेगा या उसे बचाएगा? Choice is yours. Cheers. Yeah, the choice is yours. Ufanya venye nakwambia ama
mtoto wa tadedi. Sasa ilibidi fasta kwanza jamaa wetu hapa baadaye basi kuweza kupeleka kale katoi pale hospitalini, akawaacha amelipa kila kitu star kama hiyo, kisha sasa niweze kuelekea pahali na ambapo guide anamuelezea aweze kuelekea. Bio speedy kufika hapa kukapita mtu kumbe wakati alipita na ile bagi ya jamaa wetu eh nikaenda hudhogo kumbe bagi imeendwa nayo. Hey, aishima. Yaani mpaka ujasimama na bagu umeenda nayo ndio hiyo. Ndio hiyo sasa ile baga. Jamaa wetu ni kufuata. Wamoishi. Jamaa wetu ni kufuata. Kumbe huyu gaidi mtazamaji huyu mokora wako pamoja na yule gaidi kwa jina Aruna. Unaona? Wako pamoja hapa bila shaka basi na Jangri. Mokora wako pamoja hapa bila shaka basi na Aruna. Wewe, unanibia. Wewe, wachana na huyo mtu. Huyo ni mtu wangu wa mkono. Si ugeniambia kitabu badala ni shida nikimkibiza. Kabu anataka uteseke. Platform number 6 pe jo train khadi hai. Nataka ukae ukiteseka. Agar station aayega. Akamwambia. Samajh gaya na? Si unataka kunipata hii. Bas. Ukoja pari fulani wa fulani. Sasa ni jamaa wetu bio. Aone kama hapa bisha ataweza kupata nafasi ya kuweza kumwokoa manzi wetu Mahara Makshmi. Unaona? Aone kama atapata nafasi ya kuweza kumwokoa hapa barisha kabisa kama manzi wetu Mahara Makshmi. Akiingia kwa gari la moshi amehema. Akapata hapa kuna jamaa ui. Akaiba maji yake. Cheki. Akaiba hapa bada shika basi maji ya yule jamaa. Wewe kukata kiu. Unaona? Aweza kukata kiu na hapa bishi kama ataweza kuendelea na ile safari. Hey, kayado na maangali gai. Sahi samaya bar. Train. Timing, Ameri timing se koi lena dena nahi hai. Mere paas aane ke liye tere paas sirf 15 minute hai. Akadu wa bado hujafika. Bado haujafika pahali na ambapo nataka ufike. Come on, bado hujafika. So, kuja bado. Vavara itabidi hapa bishubuweza kupiga resa. Itabidi uweze hapa bishukutabana na kutamboroka. Wala la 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 la. Sasa mtazamaji jamaa wetu amefanyishwa PE. Amefanyishwa PE. Mbaya mbovu. Ai, akifika hapa anaambiwa bado. Haugepita hapa Bridge Pass Kenyatta Avenue. Hapana. Fita yani itabidi hapa bishi uweze kurudi Moi Avenue. Ai, akifika Moi Avenue anaambiwa rudi Tomboya. Akifika Tomboya anaambiwa teremka Kirinyaga rudi. Akifika Kirinyaga rudi anaambiwa enda Gara. Akifika Gara anaambiwa enda mpaka Githurai. Akifika Githurai anaambiwa rudi Nairobi. Oi. Maskini wa Mungu jamaa wetu. Vikram, what are you gonna do brother? Utafanya nini brother? Akakasirika akagonga hiyo haya kugonga hapa. Kumbe kuna shock. Akasaidiwa na Aditya, mkono wa left. Kumbuka unakuwaga Aditya. Shock. Sasa kwanza amepigwa shock. Hiyo shock ikamuongeza nguvu. Unaona? Amepigwa shock mtazamaji, shock ikamuongeza nguvu. Hapa anacheza. Kisha chunga kuongo na magari hapa barisha kabisa brother. Chunga kupitwa na wewe na hizi madinga. Brother, itabidi uweze kuchunga kupitwa na wewe na hizi madinga brother. Wala la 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 la. Jamaa wetu Vikrama akifika Gara na abiwa bado zunguka wende mpaka Wayakiwi. Wala la la la. Akifika Wayakiwi anaabua bus. Heda hadi Lemuru. Oi. Na kumbe gaidi bado wako hapa hapa tu. Hayuko bali. Ako tu karibu na jamaa wetu. Hey, shut up. Keep going. Mae dabura thodi na. Abwe. Oi. Sasa jamaa wetu kufika manzi na kuambia anahisi akiwa amechoka. Mbaya mbovu. Anahisi akiwa amechoka mbaya mbovu. Mbaya. Mbaya mbovu. Lakini sasa mtazamaji jamaa wetu ore kuingilia na hata kama amechoka stara kama hiyo, akahakikisha amekaribia, akakaribia na akatazama sura ya yule gaidi na akamuona proper. Bas, sasa ameona sura ya gaidi. Kama ameona sura ya gaidi, bas itakuwa virahisi tena zaidi basi kuweza kumkamata huyu gaidi. Unaona? Itakuwa ni virahisi tena zaidi kuweza kumuona, yani kumtafuta huyu gaidi. Mwanzo already tayari ameona sura yake gaidi. Unaona? Vikrama
ameshaona sura yake gaidi. Kwa hivyo sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama wote utakuwa na happy bishi na wakati mzuri sana kuweza kumtafuta huyu gaidi. Erita nakuwa gaidi alimwacha kwa barabara star kama hiyo. Oh, the right one ana kamera kiki, lakini jamaa wetu ame अब मैं देखता हूं कि कैसे एक्साइटेड होकर वो बाहर निकलता है तू चल kumbuka sasa mtazamaji jamaa wetu ameshaona hapa barishika basi sura yake yule gaidi basi kwa jina Aruna na kwa hivyo siku namba basi niweza kufuata jamaa wetu aliweza kufunga hapa barishika basi yule mkono wake moja mwanzo kumbuka huu mkono wake moja hapa bishuaga unakontroliwa na monyako ndani yake akarudi mpaka pahali aliweza kuokota kijana wakati alikuwa anaambiwa hapa barishika basi na yule gaidi Aruna aweze kupita arazo nyoe hizi lakini kufika kumbe kuna magaidi na mabasi wamekuwa wakimchunguza patwa moja akapatwa moja maskini wa Mungu hapa barishika basi jamaa wetu kisha hapa barishika basi magaidi wakambeba walolo yaye wakambeba na kumtupa star kama hiyo choki wakambeba jamaa wetu na kisha timu basi wakakuja kumtupa star kama hiyo kisha timu basi wale magaidi wakachomoka mwenye akamtupa hapa mtazamaji alimtupa na kisha timu yakatamburuka kufumba na kufumbu wa macho ina marabishi agafra dinga mfuu kuka kuengaria kamjeshi ya boda kamjeshi ya boda zaidi kutoka upande wa Kiogoria waka kuengaria kamjeshi ya boda kutomoko upande wa Kiogoria wame kuengaria shasha wakaanza kumtandika jamaa wetu na machuma wakaanza kumpepeta kijana wetu Vikram na machuma la pipitu baya mbovu cheki ukupepetu videdri tena zaidi na ni machuma oye ya kijana wetu Vikrama sasa na shida hizi mashida oye madhina maya maanyu mirekole ufuana hizi mashida zili nitoka wapi magaidi dio hawa kama jeshi ya duthi kutoka upande wa Kiogoria wae mkubwa huu mtu tumemtandika vita mpaka ajielewi eh? Tumemtandika vita mpaka hapa barishika basi ajielewi lakini punde si punde akakumbuka venye aliweza kufahamisha kwa na mamake kwamba na kweti dani yake kuna mtu mwingine anajulikana kama vile Aditya na Aditya anakuaga kwa mkono wa Refta na wakati wewe sasa Vikram juu wewe una control upande wa right wakati unawezwa Vikram mwenye kwa upande wa Refta upande wa left atakuwa anakusaidia Vikram mwenye yani Aditya mwenye kwa upande wa left atakuwa anamsaidia jamaa wetu na kwa hivyo jamaa wetu hapa barishika basi kwa matulia stara kama hiyo sasa Aditya akatake over akili zake mwanzo mtazamaji kulingana na venye ambavyo jamaa wetu amezaliwa akili ni za mtu moja but zinatumiwa na binadamu wawili na hao binadamu wawili wako kwa mwili moja kidogo hivi shasha basa Aditya alichomoka sasa hapa barishika basi akiwa ametoka mazimu cheki sasa huyu jamaa anashidwa huyu mtu akona plaster kwa mkono na huyu mkono wake umekuwa mgumu star kama hiyo lakini si ni mkono umekuwa mgumu hapana wa Aditya shasha amekuingilia sasa na ametoka mazimu cheki Aditya ametake over shasha wae ametake over mpaka hapa barishika basi mkono wa jamaa wetu unawaka unawaka moto cheki mkono wenyewe unawaka waka moto kumwekiria hapa barishika basi moja star kama yuko muona kando wa wekiria magaidi wenye nabavya hapa barishika basi awajawaiona kama jeshi ya Kiogoria kama jeshi ya duthi kutoka upande wa Kiogoria mliona kazi na ambao mnafanya hapa barishika basi nye ugaidi mumeanza kufanya kazi ya ukono na venye mnakuwaga wanaume wazuri kama jeshi ya Kiogoria nauliza aje kwanza wakiongozwa na kama hiyo kama kuna mtu anakuwaga na bangi mingi kama kama wala la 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 kwa pepita mbaya mbovu Vikrama na Aditya Vikram wakiwa na Aditya kwanza cheki huyu venye alivurutwa ukavawe unaenda wapi unaenda wapi kijana wetu sasa kwa umetoka kwa mazimu sasa this time around hata na nyinyi magaidi mmenizoea haya huyu akachukua limu kapata wenzake pato ya matumbo kuwekwa kando na yeye
hatua moja kuweza kuinuliwa hapa barisha kama sister kama yule jamaa wetu Vikramaditya. Wae, Vikramaditya. Kumbuka sasa hapa barisha kama sister ya 2 in 1. Vikram na Aditya wako 2 in 1. Wae. Vikrama Aditya. Wae. Wolo ya ye. Alitandika wale magaidi basi akaonyesha cha mtemakuni, lakini sasa makosa ni kuwa bado hajapata mtoto. Bado hajapata mtoto wetu. Hajapata basi kale kama mtoto basi kwa mjikwa jina la Mahara Makshmi. Unaona? Bado hajampata Mahara Makshmi. Kijana wetu Vikram bado hajampata hapa barishika basi Mahara Makshmi. Na ndipo sasa mtazamaji aliyeweza hapa barishika basi kukumbuka zile vitu zote na ambazo Mahara Makshmi alikuwaga anapenda. Sasa anaanza kuriwind huku akijiuliza, huyu gaidi anataka nini? Hataki pesa, anataka tu kumtesa jamaa wetu. Ni kwa nini? Ni nini jamaa wetu ameshawahi nyaganya mtu? Sasa jamaa wetu akiwa amekaa hapa, Vikram akiwa amekaa hapa, Aditya anachukua hapa barishika basi kadori. Leo mtazamaji nimekufahamisha jamaa wetu hizi 2 in 1. Upande wa right ni Vikram. Upande wa left ni Aditya. Akachukua kadori star kama hiyo, akakarusha juu. Na kale kadori mtazamaji ni kabasi. Kukarusha juu akakumbuka shasha. Kumbe mtazamaji kumbuka kwenye mwanzo wa sinema tuliona kabasi fulani iliweza hapa barishika basi kuteremka hapa barishika basi kwa cliff. Iliweza kuteremka hapa barishika basi kwa mteremko stara kama hiyo. Na ilikuwaga imekubebea watu na ambao walikuwaga wanaenda trip. Jamaa wetu walikuwaga kwa lile basi. Akakumbuka. Sasa ndipo alianza kukumbuka. Akakumbuka yeye tu ndiye ambaye aliweza kusurvive. Na chenye kilifanya survive ni kwamba na kweti hapa barishika basi he's 2 in 1. Kwa hivyo Aditya ndiye aliweza kuokoa maisha yake. Unaona? Ni Aditya aliweza kuokoa maisha yake. Akakumbuka watu wote wenye walikuwa ndani ya lile basi mtazamaji, walikuwa wanajua mwenye amelipa nini, mwenye amelipa ile trip. Aruna. Jamaa wetu anakumbuka. Akakumbuka wakati walikuwa na bonga, alisikia kila mtu kibonga story kuhusiana na Aruna. Arun kwa tunaji? Arun? Arun? Jamu wetu akaanza kukumbuka jina Arun. Dari guiteku. Nilisikia ka jina Arun wapi? Goja. Arun. Arun! Arun ni nani? Ni nani huyo anaitwa Arun? Arun, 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 Arun. Akakumbuka. Sasa hapa ndipo jamaa wetu alianza kukumbuka hapa barishika basi kila kitu na ambacho kiliweza kufanyika. Akakumbuka watu wote na ambao walikuwa ndani ya lile basi mtazamaji, walikuwa wanamjua Arun. Sasa swali ni je, huyu Arun ni nani? Wakaanza kufanya uchunguzi. Kuchunguza watu wote na ambao wanaitaga Arun. Wakachunguza hapa barishika basi wale watu wote na ambao hapa barishika basi waliweza kukufa kwa lile basi, walikuwa wanafanya nini? Wale marafiki zao walikuwa gani ya kina nani? Wametoka kwa kishari fulani wapi na wapi? Kuchunguza kila kitu kuhusiana basi na wale wasi Arun. Huyo nu huyu mtu anaitwa Arun. Ni wewe fellow passengers? Or ye ha Arun ke school ki teacher? Huyu alikuwaga mwalimu. Sasa wanachunguza watu wote wenye walikufa. Huyu alikuwaga girlfriend yake. Huyu naye alikuwa anafanya hapa barishika basi. Kila mtu na details zake. Unaona? Kila mtu hapa bisha kwa Harris News na details zake. Us bus mein aane ka abhi utige. Goja kidogo. Sekane tu. Huyu Arun, wale watu wote wenye walikuwa ndani ya lile basi walikuwa wanamjua. Ikiwa na maana ilikuwa ni plani yake huyu Arun kuweza kuangamiza hao watu wote. Sasa jamaa wetu akakumbuka Arun. Nara akakumbuka dadake alikuwaga na boyfriend alikuwaga anaitagwa Arun. Ndipo sasa jamaa wetu alianza alianza kukumbuka. Akakumbuka wakati moja hapa barishika basi dadake alikuwa na boyfriend alikuwa anaitwa Arun, na walikuwa wamepanga kuoana, lakini jamaa wetu hakupendezago basi na yule Arun, na kwa hivyo akaweza hapa barishika basi kuepesha dadake, na dadake akaolewa na mtu mwingine. Ndipo sasa jamaa wetu alikumbuka, akakumbuka kila kitu venye alikujaga kwa babake, akamwambia dadi, hatuwezi tukakubali dada yetu kuweza kuolewa na mtu kama huyo. Sitakubali dada yetu kuweza kuolewa na Arun. Arun anakuaga mokora. Mzee anamwambia hii si mambo ya ukora. Kama wamependana wamependana. Mzee akamwambia nataka aolewe na Arun. Mwanzo Arun ni mtu na ambaye anafanyaga kazi.
anajua kujifanyia kazi. Papa. Lakini Daddy unasema anajua kujifanyia kazi na anakuwaga mkora. Mimi namjua. Anakuwaga mkora. Kibarimu toso bihiki ya haki sambakara. Tafadhali Daddy. Hawezi ukapeana dadangu stara kama hiyo. Shat. Lakini mudhe alimwambia hata wewe ni kuzaa utazaa. Ni kuzaa utazaa udecide watoto wako wataolewa na nani. Otherwise wangu, mimi nimesha decide ataolewa na Harun. Jamaa wetu akaona hapana. Hawezi akakubali dadake aweze kuolewa na hili jitu. Na kwa hivyo mtazamaji, harusi ikapangwa na ikapangwa mpaka siku ya harusi ikaweza kutayarishwa. Siku ya harusi ikaweza kutayarishwa na ikafika, na watu wote basi wameweza kujipanga tena zaidi. Watu wameweza kupeleka mahali Russia, lakini ripoti zikafika. We, unagoja bibi harusi akuje, bibi harusi ametoroka. Bibi harusi ametoroka. Bibi harusi alitoroka ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na sio kutoroka hivi hivi, alihepeshwa na jamaa wetu. Vikram ndiye namba alimhepeshaga dadake. Na dadake alifaa kuolewa na huyu jamaa kwa jina Arun. Unaona? Alifaa kuolewa hapa barishika basi na huyu jamaa kwa jina Arun. Arun ndiye namba hapa barishika basi alifaa kumuoa dadake jamaa wetu Vikram. Sasa jamaa wetu alikuingilia akamwambia, "Guy, mwenye alifaa kukuoa ndiye namba anataka kutuua." Na ndiye namba ameteka mtoto wetu nyara. Hamari piche padi hui hai didi. Woh jo kuch bhi kar raha hai uske piche uski badle ki bhavna hai. Woh kahan rehta hai woh information hume nahi mili, lekin uske father ki details hume mil gayi hai. Ye unki photo. Dipo walikuwa tu wakadai kwamba na kwetu wamefanya uchunguzi na wakajua pahali na ambapo babake anapoliaga. Wamejua pahali na ambapo babake Harun anapoliaga. Na kwa hivyo walikuja kubonga hapa barish kwa basi na mothe kujaribu kumuulizia pahali mtoto wake alipo. Lakini wakati uliweza kufika wakapata mothe basi anapoliaga star kama hiyo, yeye ameshakuwa kiwete kwa hivyo hapa bisha anapoliaga design kama hiyo. Akawafahamisha baada ya sasa harusi yake huyu Harun kuweza kutupiliwa bali baada ya bibi harusi kuweza kutoweka, Harun alikasirika sana tena zaidi. Sasa mpaka alikasirika tena zaidi huyu Harun, na akaapa watu wote na ambao wameshawahi kuwa kizuizi kwa maisha yake, watu wote na ambao wameshazuia afanye kitu, watu wote na ambao wameshawahi mkataza afanye kitu, atawaua wote. Naelewa sasa mtazamaji, jamaa wetu alizuiria Harun awe dadake. Kwa hivyo Harun alienda akatafuta details za wale watu wote na ambao wameshawahi kuwa kizuizi kwa maisha yake, na akaapa kuwaua, akaapa kuwamaliza. Mzai, nataka kumada watu, nataka kumada watu jo, mimi nataka kumada watu. Ek, era matlab ye tha ki tu khud ko marne ke. Lekin baba ke kamwambia kuua ni hatia. Kuua ni hatia hata bere ya Mwenyezi, yani ya macho ya Mwenyezi Mungu. Ujoni utafanya makosa kubwa tena zaidi kujaribu kuua. Lakin akadai nini? Hawa watu wamekuwa kizuizi kwa maisha yangu. For example mtu kama huyu Vikram alizuiria nioe dadake. Aragiria hiki mwali wanyi na niye kumuhikia. Juu sasa amezuiria nioe dadake, atamuua niye kumuhikia. Just imagine mtu anakaa yake nikataza sasa ati nioe dadake. Usho akili ulimu ni ulimu wa mudhe babu. Ni ni ujika gani hiyo sasa? Lakini mudhe alimwambia vavarai. Najua unavutaga bangi, lakini tafadhali kunywa maziwa. Maziwa siku hizi ni that bob. Kwanza yenye imechemka. That. Oh, yani mzee mimi nakwambia shida zenye niko nazo unaniambia ni kunywa maziwa eh? Unaona kama ndakutegemea sana, nitajitoa. Hivyo ndivyo waliachanaga na kijanake. Na mzee mpaka walio hii hajui ya, yani hajuagi pahali na ambapo Harun aliendaga. Hajuagi pahali na ambapo mtazamaji Harun aliendaga. Sasa jamaa wetu hoptuna ambao alikuwa nayo ni kutoka kwa babake Harun. Na sasa babake Harun hajui venye na ambavyo Harun anaishigi. Lakini Harun mwenyewe ndiye huyu. Jamaa wetu akamwambia, nimejua wewe ni nani. Wakati wa zamani ulikuwa unataka kuwa dadangu. Harun akamwambia, congratulations sir. Akamwambia, unajua ni aje? Watu wote na ambao wameshawahi kuwa kizuizi maishani yangu, niliwaangamiza wote. Wewe tu ndiye na ambaye umesalia. Na uamini mimi ni kemoda. Hadi sasa dadako. Wacha ati sasa ati kushida ati ukiuliza ati sasa ati mtoto wa dadako. Hadi dadako
mwenye nilivaa kuoa. Nimemteka nyara. Tushia tutar kwa sabke samu na ye chuti baat thi. Ek documentary banayi uske bhi par. Oye mere nare koi to achi baat bolta. Are baat ko lekar mujhe itna mansik tanav diya kya ye choti baat thi. Ek ladki pasand aayi thi usse shaadi karke main shuruaat karna chahta tha. Lekin shaadi ke akamfahamisha kwanza ulikuwaga na bahati sana mwanzo wakati niliweza kulipua maska na dadako. Hiyo hilo kobora lilikuwaga linafaa kuwa wanyote mkiwa pamoja. Pardon? Lakini tu bahati yako ukawa uko pano United States of America. Nilikuwaga nimetaka kobora. Watu wanasema kwamba ati ni gasi iliweza kulipua. Hakuna gasi na ambayo inaweza ikalipua maska ni iangushe chini, hapana. Pata hai itne logo ko ek sath lane mein kitni problem hui thi. Bas ek message free trip bol kar dala. Sab log aa gaye. और जिनको मारना था एक ही झटके में मार दिया और सोचा कि तेरी फैमिली को इंस्टॉलमेंट पर मारूंगा. मैं चाहता था कि तेरे परिवार गाइड कंफर्मेशन वेन यदि कुजागा कुटेगा कोबोरा अकमोबे हिवी दिव्य नहीं कुजागा तेरे बन निकटेगा कोबोरा को सेरेटा या गैस नंबर कुदे निकाबा कहाँ पर बरिश के बस कोई रसेरे दयाने मुटुंगी या गैस डिजाइन का माहियो. बहुत ही कावा मोन्यातुअ लिकुआगा न्यूबानी नी dadako, lakini dadako alikuwaga anachomoka. Hivyo wakati dadako alikuwa hapa ameshikabasi karibu kuchomoka, maska nenaro likalipukaga stare kama hiyo. Akaumia na sasa ako hospitalini. Ajabu ni kuwa nimemwendea mpaka hospitalini sasa. Wacha ati ako hospitalini, sasa nimeshamwendea hospitalini. Na kabla nifanye hivyo, nilihakikisha nimeteka mpaka kale katotoo nyara. Nilihakikisha kwamba nikoti nimeweza kumteka nyara hapa barishika wazi mara Maximi. Kwenda kupita, ai, karibu agongwe na lori. Akavurutwa na katoto. Mtoto mwenye alimvuruta, "Hewe mdomo gimani kewe na wana mwigi ugu? Bona unataka kugogwa na gari? Unagogwa na gari watoto wako watalewa na nani? Bona uko na ujika mwigi hivyo wewe mtu mzima?" He. Unaitwa nani wewe? Mahalakshmi. Mimi naitwa Mara Maximi. Oh, Mara Maximi. Nimekuwa nikikutafuta. Hivyo ndivyo nilibebaga Mara Maximi. Na niko na yeye. Ajabu ni kuwa sasa mpaka mamake nimemwendea. Ili uone mimi sina mchezo, nimeendea nikaendea mpaka mamake. Tumemwacha hospitalini na hauniamini, basi kibia hospitalini wende uangalie. So finally, मेरी तरफ से तुझे कोई भी कॉल बिल्कुल नहीं आएगी. Thank you, Vikram. Goodbye and good luck and wait. सिर्फ एक मिनट और. तुझे एक बात बताना तो मैं भूल ही गया. हम जो सोचते हैं ना हमारी जिंदगी के बारे में, अगर वो सब मिल जाए तो हमें कितना अच्छा लगता है. या कमा हुआ मीनी कोबर को इतनी कोना दादाको. बस enda pahali ulikuwaga umemwacha. Na ni kweli mtazamaji, jamaa tukufika hospitalini, dadake ameshabebwa. Akabua kama wewe ni mwanaume. Okoa dadako na uokoe mtoto wako. Wewe anawezaje kabisa? Hayagekuwa tesi, tulikuwa hapa. Unasema ulikuwa hapo na amebebwa. Alikuwaga ameacha maboys waweze kucheki, lakini wameshabebwa. Ndiye huyu manzi wetu bishi ameshabebwa tayari. Muhiki mudhaka, wewe ndiye nifaa kuoa. Unaona venye ulikuwaga mrembo ukiwa kastana kadogo. Manzi kamwambia mimi sikuwa wako, in fact sikuwahi kupenda babako. Wewe usijaribu kuniambia uko wewe nipenda. Babako ndiye alikuwa anataka tuweze kuoana. Ni babako alikuwa anataka tuoane. Na niye ni date kiliite niye kuaja. Mimi nilikuwa nimekubali vizuri sana tuoane. Babako na babangu walikuwa wamesikizana na wakasema basi watoto wawane. Sasa mimi nilikuwa nani nikatae? Wewe ni mrembo, wewe ni kitu mzuri, wewe ni tuilio twega, yani wewe ni mtu mzuri. Basi nikakubali. Lakini brother yako mzee kwanza akamcheka. Nikikirago dakia. Oh yewe. Mbona unacheka ujiga hivi? Sitakagi mtu anacheka wakati naokea. Basi kamauliza, ukijiangalia hivi unaona kama unaweza uka afford kukaa na demu mrembo kama mimi? Ate? Wacha hivyo.
mabrother zangu wote wawili watakukujia. Nani? Mabrother zako wawili. Si uko tu na Vikram? Akaabua sio Vikram peke yake. Kabi tumye sota hai. Niko na Vikram. Jis khai me firkar ap. Na Aditya. Chachpili. Usme se kiwa lo wahi aki. They are two in one. Akhir usko kisne bachaya? Atiya. Akaabua unakubuka. Wewe ulikuwa unajaribu kuua Vikram. Lakini Aditya akaokoa Vikram. Saka kaidi anajaribu kuelewa timu upande ya right ni mtu anaitwa Vikram, upande ya left si aadmi se shaadi karna mein akabua dio nahi hota shayad tujhe ab tak yaad hoga sabke samne upande wa right kar mera bhai Vikram upande wa left inakuwaga ni Aditya. They are two in one. Maani ki hai tumi. Unaona? Logo ko they are two in one. Na sasa wanakuja kukuoga kama drama za wakulini wakati wa kesha. Kakare. In fact ibale ile ya kuligo na drako igwe radha fuana. Vikram ameishi kuokolewa na Aditya. Ai. Yeah. Akabua dio. Na sasa nakuhurumia sana. Juu ile vita utakogwa. Hii. Na Vikram maana daktari utahi Aditya. Vikram akiwa na Aditya. They are two in one. Ni mtu moja mtazamaji but Dani kisa kekiria ke ugaikani kale ni watu wawili. Mwili ni mtu moja but kiria scientifically they are two in one. Akabuwa sasa jitayarisha kugongwa. Goja. Unataka kuniambia two in one? Two soul, one body. One body. Unataka kuniambia watu wawili goja kwa kuna hata kama wako wagapi kwa mwili moja nitawapiga risasi moja wakufa. Naye jamaa wetu sasa ni achore shasha. Akachunguza akaona hana binu zingine za kumpata huyu gaidi. Ndipo alikumbuka hapa barishika basi kale katoa hii. Kanapenda sana hapa barishika basi vanilla ice cream. Unaona? Kanapenda hapa barishika basi ice cream ya vanilla. Na kuna pahali tu walikuwa wanaendea ile ice cream. Na obvious anajua kamtoto kamezushia magaidi kaletoa ile ice cream. Na kwa hivyo akaenda pahali wanarabaigi ice cream. Yes, sir. Na ni kweli mtazamaji kumetumwa gaidi dia huyo. Mfanya kazi wake Aruna dia huyo shasha. Nae jamaa wetu wakamfuata. Basha, mutanipatia dadangu na mtoto wa dadangu. Mutanipa mtoto wa dadangu na mutanipatia hapa barishika basi hadi dadangu. Jamaa wetu kufika Harus ni waizi. Akapata hapa ni kafu ni factory namba basi inahusika kwa kutengeneza vyuma. Unaona? Hapa ni factory namba basi inahusika kwa kutengeneza vyuma. Na wenye wanatengeneza vyuma vile vile kumbe ni mama Sandra wake Aruna. Kwa hivyo itabidi uchunge na uchunge tena zaidi kijana wetu. Toka! Sasa this time around ametokwa na wazimu shosha. Wa! Ala! Kitanzi shosha. Bila kusahau pita retu hapa barashika basi Savya Saki ikuwe hapa bishini kwenye kipindi cha akagongwa vibaya tina zaidi jamaa wetu kuwe kwa kanda stokaro kama hiyo walele yae. Savya Saki ikuwe hapa bishini kwenye kipindi cha lala salama. Basha, magaidi wamekuingilia na vyuma. Cheki, wamekuingilia na chuma stara kama hiyo. Wamekubebea machuma stara kama hiyo. Cheki. Mnakuja na hizo chuma zote. Kutadika mtu mmoja. Wewe, acha tujagalilie vita. Aruna kwa hapa anamwambia, "Wewe, vavara ile katoikale hatu ile ile bara." Sisi acha tukae hapa tujagalilie vita. Hivyo ndivyo Arun anajigamba. Ati yeye ni dozi, ona kazi yake basi ni kukaa kitako kujiangalia watu wengine wakitadikwa. Friday watu wewe two in one. Nasikia ati sasa hiyo mwili yako iko na watu wawili. Hey, si unaweza kuwa unique sana. Jamaa wetu wakasimama. Elewa sasa ni wawili kwa hivyo ni wa Vikram wakiwa na Aditya. Haya. Wewe leo hii Tero nitawamaliza nyote. Basha. Nahari gamudu wa serious. Nagoga mtu wakiwa serious sana. Huyu mtu amegogwa godi moja akaguka. Hey, toka. Goja. Sijamaliza dialogue. Okay. Sikiza.
अबे तू उसके उंगली के नीता वापी का वितम पर कमुता जूता कुसर कुसरी वा आई वाला ला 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 चेक na magaidi wako na chuma lakini sasa mtazamaji wanakuta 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 eh na moduli ati mulu timotimu wako wewe sababu huyu mtu ni hatari bana abi magaidi pia wameanza kumnotice jamaa wetu kuona hapa bali shika basi kijana wetu bana macho pato moja pato mbili tatu nne tano pato madoni mingi mingi na kijana this time liaunda ni dangamanya ai ayai tera ko badalne wala purano ka apman karne wala adarsho ko mitane wala rakshas hai tu aur us rakshas ka ant akamwambia miaka kadha wakadha iliyoweza kupita nilikuzuilia kuoa dadangu taki na sasa nitakuzuia kuishi ayo ujurage we leta toto akaitisha mwenzake tota akaitisha mfanyakazi wake tota huku sasa nako hapa barishika basi jamaa wetu Vikrama kikamatwa cheki venye ambavyo aditia na yeye kutumia mahinya wewe mkono wa kushoto uko na nguvu za watu wawili cheki toka asante sana wa, toka wae ei unasimanga unakosea cheki mingi makeyo wala la aisha ta 10 minute aur हम घर चले जाएंगे अच्छा अकाबू तू मवारे मगाई दुवट ना अंबो को ना वाओ हैया ओकांगुता पसुरी वा किचुआ पतो ओवे अरुण को बनिम डेडरी ना ना पिगनागा ना मारिंगो चेकी Aruna wapi unaona vijana kutandika vibaya kama mtoto baada yako toka gai unanigoka kama mwanaume sidia mimi ni mwanaume lakini kidogo hivi tena kamtotoka kaanza kumuita jamaa wetu hey uncle mama ina maana uncle kwa nini unatandikwa na wewe dia yule mtu mbaya kabisa mimi najua mama ji kabu najua ni makosa kubwa sana kutandikwa mbele ya mtoto yako babedi mama nuchunge sana mtoto pahali na ambapo unapita sasa kama mtoto nako kanakuja na hakaangalii kwenye kanakanyanga oye yai